Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa nafasi ambayo amekupa wewe, amenipa na mimi, hukujileta mwenyewe, umefanya kuletwa na Bwana Yesu. Sikuja mwenyewe, nimefanya kukirimiwa nafasi hii tu na Mungu kwa mwanzilishi. Basi tunapokwenda kumwambia Bwana Yesu kwamba hakuna lilogumu kwake, hakuna lilogumu mbele za Mungu wa mwanzilishi. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni Mungu wa nguvu, mwenye nguvu nyingi, Mungu mwenye miujiza. Unaweza imba na sisi kumwabudu Mungu, kuweka mioyo tayari kwa ajili ya hilo neno. Haleluya. Hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Unaweza Yesu, unaweza Yesu, hakuna gumu kwako. Hey. Imba kwa uhakika na sauti nzuri. Sauti zetu kwamba hakuna, hakuna gumu kwako, hakuna lililo gumu kwa Mungu wa mwanzilishi. Hakuna gumu kwako, ima hakuna lililo gumu kwako, hakuna gumu kwako. Kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi. We thank the God of our founder. Asubuhi ya leo vile ametulinda wiki yote. This morning and he has guarded us the whole week. Tumepita huku na kule. We've been here and there. Mungu wa mwanzilishi amekuwa mwaminifu kuwa mlinzi kamili maishani mwetu. The God of our founder has been securing us all along. Kwa hivyo karibuni sana asubuhi ya leo. Welcome so much this morning. Popote pale ulipo, uko hapa, uko mbali, uko karibu, karibuni sana kwa ibada ya asubuhi ya leo. Wherever you are, you are welcome to this morning service. Amen. Amen.
Mungu wetu ni mkuu sana. Our God is great indeed. Ametulinda, ametuwezesha. He has enabled and secured you. Kufika muda kama huu. To get to such a moment. Kama vile mlivyosikia Jumapili. As you heard on Sunday. Tumisho Mungu akitangaza kuhusu mkutano. The servant of God saying about the crusade. Ni kweli muda wetu umeisha. It's true our time is up. Siku zetu zimeenda. Our days are gone. Ni muda wetu sasa. It's now our time. Wa kuzingatia mkutano. To look at the crusade. Uleta chochote ulicho nacho kwa ajili ya mkutano. And bring whatever you have for the crusade. Kama una gunia la sukari. If you have a bag of sugar. Una ng'ombe au mbuzi kwa ajili ya mboga. You have goat or cattle because of relish. Una mchele au bandari ya ngano mafuta. You have rice or flour. Ni sabuni ni fagio. It's detergent. Chochote kinachohusika na mkutano. Anything concerning the crusade. Unakaribishwa sana kuleta pamoja kwa ajili ya mkutano. You're welcome to bring it for the crusade. Usibaki nyuma. Don't be left behind. Bila kulisha mkutano. Without feeding the crusade. Tuungane na mtumishi wa Mungu. To be together with the servant of God. Kumsaidia hiyo kazi. And assist him in the work. Kulisha mkutano. To feed the crusade. Kuandaa mkutano. To prepare the crusade. Kwa kila kitu ulicho nacho maishani mwako. Everything you have in your life. Amen. Amen. Tunapohusika hivyo. When you are concerned. Ipo Mungu wetu wa mama mwanzilishi. Then the God of our founder. Atatubariki na kutuinua zaidi. Will bless and uplift us. Maana Mungu ni huyo huyo. Because the God is the same. Wa mama mwanzilishi. Of our founder mother. Kazi zake hazijabadilika. His work never changes. Mema ni yale yale. The goodness is still baraka the same. Baraka ni zile zile. Blessings are the same. Uponyaji na amani ni ule ule. Healing and peace is the same. Yeri wewe uwe tayari. It's for you to be ready. Kujiunganisha. To be together. Na roho wa Mungu. With the spirit of God. Yote, in everything tunayofundishwa na kuongozwa na mtumishi wa Mungu. That we are being taught by the servant. Makofi kwa Bwana Yesu wapendwa. Love to the Lord Jesus. Kwa hivyo tuhusike sana. So let's be concerned. Kwa hali na mali. With everything that we kwa ajili ya mkutano. For the crusade. Maana Mungu. Because the God. Ametutayarishia. Has prepared. Baraka nyingi. So much blessing. Zima. Wellness. Amani. Peace. Mema tele. And so much goodness. Kwa hivyo tuhusike sana. So let's be concerned. Tuhusike sana. Let's be concerned. Kwa hivyo wapendwa karibuni sana. Brethren, welcome so much. Kwa ibada ya asubuhi ya leo. For this morning service. Mtu wa Mungu ameandaliwa kwa ajili yetu. The servant of God has been prepared for us. Na wewe jiweke tayari. Be ready. Kusikiliza. To listen. Kupokea. And receive. Kukubaliana. And accept. Na yale yote ambayo yamewekwa. With everything that has been placed. Tayari kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Ready for us this morning. Amen. Amen. Wapendwa tuinamishe vichwa vyetu. Let's bow down our heads. Asante Mungu wa baba mishinari na mwanzilishi. Ninakutukuza Bwana kwa sababu umekuwa mwema tena. Asubuhi ya leo Bwana kutukusanya pamoja. Umetuwajalia Bwana wiki nzima. Amani na uzima tele e Mungu. Umetuokoa na kututetea. Na pote pale ambapo Bwana tulikuwa tunapitia na kutenda yale na yale. Mungu umekuwa mwaminifu kutulinda na kututetea na kutuokoa na kutusimamia katika yote yale. Asante Mungu mwema kwa ajili ya upendo wako na kuhusika na kila mmoja kumpa amani na uzima. Maana wewe ni Mungu uishie na kutawala. Asante Bwana kwa asubuhi ya leo. Vile Bwana umetuweka tayari mbele zako Bwana. Umewaleta watu wako kutoka sehemu mbalimbali. Tazama Bwana Yesu, naja mbele zako nikikusii. Tuliza kila mmoja Bwana popote pale alipo, maana tayari Mungu umeandaa neno la kutufaa maishani mwetu asubuhi ya leo. Ninaamini mwana wa Mungu waenda kumtia nguvu mtumishi wako kwa ajili yetu asubuhi ya leo, katika yale yote ambayo Bwana ameyatarisha kwa ajili ya watu wako. Asante Mungu mwema. Nikifungua ibada hii mikononi mwako, naamini Mungu wa mishinari uko pamoja nasi ndani ya mtumishi wako, ni kwa jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Amen. Kwa hivyo wapendwa tutulie popote pale tulipo. So let us be settled wherever you are. Neno nalo limetayarishwa kwa ajili yetu. The word has been prepared for us. Jitayarishe pale moyoni kusikiliza na kutulia kwa kila jambo. Be prepared to listen and settle. Karibu mtumishi wa Mungu. Welcome the servant of God. Katika yale yote Mungu ameshinara amekutayarisha kwa ajili yetu. In everything that the God of our Father has prepared. Karibu sana, karibu. Welcome so much. Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu. Amen. Je, mna amani? Do you have peace?
Tunamshukuru Mungu wetu. We thank our God. Kwa kutupa nafasi asubuhi ya leo. For giving us a chance this morning. Tulinda tangu Jumapili. He has secured us from Sunday. Kwa wale ambao tulikuwa pamoja. For those we were together. Tumetua tena nguvu kuja pamoja. We have been strengthened to come together. Unapolala na kuamshwa. When we sleep and woken up. Siku zinaenda mbele. Then days are going forward. Hazirudi nyuma. They are never backward. Tunakaribia yale hatujayapata. We are getting to what you've not received. Chini ya jua hapa. Under the sun. Amen. Amen. Hazirudi nyuma siku. Days don't go backwards. Tukilala tukiamshwa. When we sleep and are woken up. Tunasonga mbele. We move forward. Karibu na Mungu wetu. Nearing our God. Amen. Amen. Kama tulivyotangaziwa. As we have been announced for. Tunasonga karibu na mkutano. We are moving closer to the crusade. Na kwa imani umefika mkutano. And by faith the crusade is there. Sababu tuko mwezi wa 9 tunaenda wa 10. Because we are in September going to October. Tuko wa 9 tunaenda wa 10. We are in the September month. Siku zimeisha. So the days are gone. Siku zimeisha. Days are gone. Ili wewe uliye na shughuli nyingi. For you who is so much busy. Ambazo Mungu amekupa. That God has given you. Fahamu zako zifunguke. For your understanding to be open. Kwamba tumekaribia mkutano. That you are nearing the crusade. Wako huko nje, huko nje, huko nje wana njaa. There are so many who are hungry. Kuja pamoja. To come together. Maana huu ni mji. Because this is their home. Baba yetu alituachia na mama yetu. Our founder, mother and father left it for us. Sisi tuutunze. It's for us to take care of it. Sisi tuwe na furaha. And be happy. Ndugu zetu wako huko nje. Our brethren are out there. Amani yao ni hapa, njaa yao ni hapa. Their peace and happiness Mana is here. Maana wakiwa hapa wanajisikia wako salama. Because when they are here they feel safe. Maana hawatukanwi. Because they are not insulted. Hawakwazwi. They are not offended. Ndio maana hata mkutano ukiisha. That's why when the crusade comes to an end. Hawajisikii kuondoka. They don't feel like going away. Wengine mpaka waambie unafanya nini hapa? Some of them you have to ask them what are you doing over here? Mkutano umeisha. And the crusade is done. Maana ni mahali pa amani. Because it's a peaceful place. Hallelujah. Hallelujah. Mahali pa amani. It's a peaceful place. Mahali pa amani. A very peaceful place. Kwa siku hizo mtu akiwa hapa. By then when someone is here. Anatamani hiyo amani alionayo hapa akae nayo siku zote nyumbani kwake. They wish to have the peace entirely in their home. Maana huwa tumefunikwa na wingu la Mungu. Because we have been covered with the cloud of God. Liko hapa juu limetufunika. It's just above us covering us. Ndio kila mmoja huwa anisikia amani. So that's why everybody feels peaceful. Tana tamani akitoka hapa. They even wish once they're out of here. Amani inayoiona hivi saa hii. The peace they see right now. Na kule nyumbani kwangu. Even back at home. Na kule kazini kwangu. Even at my workstation. Kule shambani kwangu. Even at my farm. Iendelee hivyo. It should just be continually. Iendelee hivyo. To go on. Amen. Amen. Ndio maana wanakwaya wanatukumbusha. That's why the choir members are reminding us. Na mafuta. We have, you have cooking oil. Na viribiti vya kuwashia moto asubuhi umezima. You have some brimstone. Na chumvi. And some salt. Na mbuzi, una ngombe. A goat or a cattle. Na vitunguu. Some onions. Hallelujah. Hallelujah. Kila mmoja. Everyone. Atende kama moyo wake unavyomhimiza. To do in accordance to their heart. Kwa hiari. Willingly. Ukisikia wanyang'anywa usitoe. If you feel you're being taken away Lakini from the kwa hiari, but willingly. Ukijua wamtumikia Mungu. Knowing that you're serving God. Aliyekuokoa. Who saved you. Aliyekuita. Who called you. Akuhesabie haki. And esteemed you righteous. And uplifted you. Na ili ufikie kuhesabiwa haki. So that you are righteous. Ni utende. It's for you to do it. Timiza neno lake. And do his word. Maana yeye si dhalimu. Because he's not unjust. Hallelujah. Hallelujah. Utende hivyo kwa furaha kutoka moyoni mwako. You do that with your happy heart. Ukiona wapoteza. If you feel you're losing. Usifanye maana hutapata kitu. Don't do it because you won't get Lakini anything. Lakini ufanye hivyo. But do it. Ukiona natenda kwa Mungu. Knowing that you're doing it for God. Kwa shukurani ndani ya moyo wako. Thanksgiving in your heart. Kuona namtumikia Mungu aliye hai. Knowing that you're serving a living God. Namtumikia Mungu aliye hai. You are serving a living God. Changu kikaliwe na ndugu na dada. Mine to be eaten by my brethren. Karibisha wageni. To welcome the visitors. Wa kwanza ni wewe. And you're the first. Hallelujah.
Hallelujah. Basi ukifanya hivyo kwa furaha. So if you do that happily. Ndani ya moyo wako. In your heart. Kwa amani. With peace. Baraka zinakuja. Blessings will come upon you. Hallelujah. Hallelujah. Baraka zinakuja. Blessings will come upon you. Maana yeye si dhalimu asahau kazi ya Mungu. Because he's not unjust to forget your work. Amen. Amen. Si dhalimu yeye asahau kazi ya Mungu. He's not unjust to forget your work. Mungu wetu. Our God. Si dhalimu. He's not unjust. Hata asahau kazi ya Mungu. For him to forget someone's work. Kwa hivyo karibuni sana kwa jina la Yesu. So welcome so much in the name of Jesus. Mlio hapa mlio nje kote duniani. Wherever you are live streaming in the whole ambao world. Ambao mnatusikiliza karibuni. Who are live streaming, welcome so kwa much. Mungu wetu asiye na upendeleo. To our God who is not respect of persons. Anafanya kazi na kila mwaminie. He works with everyone who believes in him. Anafanya kazi na kila aminie. He works with everyone who trusts in him. Anafanya kazi na kila aminie. He works with anybody who believes in him. Haijalishi una daraja gani. It doesn't matter your rank. Haijalishi una tabu gani. It doesn't matter your trouble. Ngao ni imani. The armor is faith. Silaha ni imani. The armor is faith. Chini ya jua hapa. Under the sun. Mtu akiwa na hela. When one has money. Akiwa na fedha. And they have all silver. Na kiba nzuri kwa account. And every savings in the account. Anajisikia yuko salama. They feel they are safe. Maana chini ya jua. Because under the sun, anaona chochote kile. They know that everything. Cha duniani hapa. That is of the world. Kilicho chema. That is good. Kilicho kizuri. That is nice. Anaweza kukipata. They can be able to get it. Ana fedha. Because they have the money. Ana dhahabu. And every gold. Hapa duniani. On the earth. Ana account. They have an account. Ina fedha. And all silver. Ina milioni. And millions of money. Milioni mbili. And millions. Ni 20. 20 million. Bilioni. And billions. Ana amani kwamba. They have peace. Duniani hapa. On earth. Niko salama. I'm safe. Hapa chini ya jua. Under the sun. Amen. Amen. Anajua chochote kile. They have everything. Ni mitambo hii naweza kuipata. All these machines they can be able to obtain. Ndege naweza kuipata. It's the place they can be able to obtain. Lakini them. But hizo fedha. The silver. Na dhahabu. And gold. Haziwezi kumfanya. They cannot be able to afikie wema wa Mungu. To get to the goodness of God. Wema wa Mungu. The goodness of God. Sarafu yake. The currency. Sarafu yake. The currency. Ili uweze. For you to be able. Kununua wema wa Mungu. To buy the goodness ni amani, of God. It's peace. Ni uzima. It's wellness. Ni baraka. It's blessings. Ni imani. It's faith. Hallelujah. Hallelujah. Sarafu ya dunia hii. The currency of this world. Ili hata uwe na amani kwamba duniani uko salama. For you to have peace that you're safe on earth. Utembee na nguvu bila wasiwasi. And you walk very happy and very well. Hata uwe na imani kwamba vitu hivi si kitu kwangu naweza kufikia. You even have faith that this is nothing to you. Ni uwe na pesa. It's for you to have money. Hallelujah. Hallelujah. Lakini amani ya Mungu. But the peace of God. Hivi waweza kuwa navyo kabisa. You can have everything. Ta nyumba ni ya dhahabu. You have a golden house. Ndege ziko. You have the plane. Lakini amani. But peace. Amani. Peace. Amani ya Mungu. The peace of God. Amani. The peace. Amani. Peace. Uinunui. You can't buy na fedha. With silver. Na dhahabu. Or gold. Natoka kwa Mungu. It comes from God. Na sarafu yake. And the currency. Sarafu yake. The currency. Ni imani. Is faith. Hallelujah. Hallelujah. Ndio sarafu ya Mungu. That's the currency of God. Amen. Amen. Hivi waweza kuwa na vyote hivi. You can have everything. Lakini huna amani. But you don't have peace. Maana una dhiki pale. Because you have tribulations here and there. Na umejaa vitu vyote vya dunia. And you have everything that belongs lakini to the world. Lakini amani huna. But you don't have peace. Kwa sababu umekosa kuamini Mungu. Because you don't believe in God. Ndio kitu kikubwa chini ya jua. So the biggest thing under the sun. Ujaliwe kuamini Mungu. Be able to believe in God. Ujaliwe kuamini Mungu. Believe in God. Ujaliwe moyo uaminio ahadi za Mungu. Believe in the promises of God. Hata kama huna ya dunia hii. Even though you don't have lakini unaamini Mungu. But you believe in God. Ujafikia mema ya dunia hii. You have not got to the wellness lakini of the earth. Unaamini Mungu. But you are believing in God. Aliahidi kunipa mema. That he promised to give you good. Utaona una amani. You'll feel you have peace. You'll see you have peace. Walala kwa ula mti. You're staying under the. Walala kwa matope. You're staying in madness. Lakini. But. Una imani kwa Mungu. You have faith in God. Unaamini Mungu aliniokoa. You believe the God that saved you. Anipe mema.
will give you good. Na ahadi zake hapa zinasema. And his promises. Yeye huinua wanyonge kutoka mavumbini. He uplifts the weak na kuwaketisha pamoja na wakuu wa dunia hii. And makes them to be with the great ones. Unaamani kwamba you have the peace Mungu that God anainua wanyonge uplifts the weak kutoka mavumbini from the dust. Kwa hivyo mavumbi haya so all this dust ambayo nimekaa nayo that I've got Bwana Mungu our God ataniinua will uplift sitaka you. Hapa milele you will not stay there forever maana yeye huinua because he uplifts. Utaona unaamani you'll see you have hata kuliko yule ambaye more than hayuko mavumbini who is not in the dust. Bado ana wasiwasi. They are still worried. Yote hivyo anavyo. They have all lakini that. Lakini akitembea na hofu. But they are worried. Haoni amani. They don't see peace. Haoni usalama. They don't see they are safe. Kwa sababu hamwamini yeye. Because they don't believe in him. Mungu aliye juu. The God who is above. Katika Bwana Yesu. In the Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo. Therefore. Kule kuwa hujafikia mema ya Mungu si kitu. You not attaining the goodness of God is nothing. Kule kuwa hujafaulu maishani si kitu. If you not made it in life, it's nothing. Kule kuwa hujaona mema ya Mungu si kitu. You not seeing the wellness of God, that's nothing. Lakini je, unaamini ya kwamba Mungu. But do you believe anakupenda that God loves you? Na utayafikia hayo mema yako. And you'll get to the goodness. Hallelujah. Hallelujah. Je, waona kufaulu? Do you see yourself succeeding? Waona kuokoka? Do you see salvation? Huwezi kufikia mema ya Mungu kwa bahati. You cannot attain just by chance. Hallelujah. Hallelujah. Kwa bahati tu ufikie. Just by chance you get to it. Je, waona kupata? Do you see yourself moyoni mwako, nafsini mwako? In your conscience. Waona nitapata? Do you feel you're going waona to waona nitaokolewa? Do you see you're going to waona be waona nitazaa? Do you see you're going to waona nitaolewa? Do you see you're going to get waona married? Nitapata nyumba? Do you see you're going to get a house? Waona nitapata kazi? Are you going to get a job? Kuchelewa kupata si kitu. Lateness is not. Lakini ili uyafikie hayo. But for you to get inategemea kuona kwako. It depends on what you see. Unaona nini? What do you see? Unaamini nini? What do you believe? Maana kinasema chuo pasipo imani. Because the word says where there is no faith. Huwezi kupendeza Mungu. You cannot please God. Hallelujah. Hallelujah. Mhubiri yeye anaona kupata. A preacher says they can receive. Lakini imani yake? But your faith. Haiwezi kufanya wewe ufikie hapo. It cannot make you attain. Mhubiri anaona the preacher Mungu says anaweza. God is able kuokoa to save kuponya to heal kutia amani to put peace. Lakini wewe unaamini nini? But what do you believe? Kijana wewe unaona nini? Young man, what do you believe? What do you see? Ndugu wewe unaona nini? Brethren, what do you see? Mama wewe unaona nini? Mother, what do you see? Moyoni mwako unaamini nini? In your heart, what do you believe? Je, waona fedha hizi zitaniondokea? Do you see that the tribulations will go away from you? Maana Mungu alisema, because God said, wanao mtumaini, those who hope in him, they'll not be dismayed. Hallelujah. Hallelujah. Wema wa Mungu hautakuja kwa bahati kwako wewe kwa sababu unakaa mbele kwa revival. The goodness of God will not ambako come to watu you by wanapona chance, wanapata mema. Where people get all goodness and wellness. Uko mahali or you at a place ambapo where wandugu na wadada wanaamini Mungu. Brothers and sisters believe in God. Wewe unaamini nini? What do you believe? Mungu akujalie moyo uaminio la Mungu. Let God help you to know what haki zako kwa Mungu zote ziko hapa. Your righteousness in God are here. Hallelujah. Hallelujah. Kesho utaona. Tomorrow you'll see. Mungu ameonekana maisha. God has manifested himself. Lakini hata ukoombewa usiku na mchana. Even though you're prayed for day and night. Na wewe mwenyewe huoni kuokoka. And you don't see yourself. Waona utakufa. You feel you'll die. Waona hutaolewa. You feel you won't get married. Waona utakufa bila kitu. You feel you'll die without getting anything. Basi kule kuona kwako. So you're seeing. Hiyo ndio imani yako. That is your faith. Na yale uaminio moyoni. And whatever you believe in your heart. Hicho ndicho kitakujilia. That's what will come upon you. Hicho ndicho kitakujilia. That's what will come upon you. Kile unachoamini moyoni. Whatever you believe in your heart. Ndio mimi nawashuhudia kila siku. That's why I testify to you every day. Kweli? Truly? Mashetani wananiambia nitakufa. The devil told me I'll die. 2001. In 2002. Lakini hiyo haikuwa imani yangu. But that was not my faith. Haikuwa imani yangu. That was not my faith. Mungu anitoe kule kwetu reserve choni. For God to take me out of choni. Anilete mpaka mbele za mtu wa Mungu ndiye huyu. And bring me to the servant of God. Ambaye Bwana amempa ufunuo. Who God had given a revelation. Wa kuokoa mwanadamu. Of saving man.
Kizucha mema ya mtu ni dhambi zako. The hindrance of someone's goodness is your sin. Tena nife na maradhi ya lana hapa hapa. For me to die with the diseases of a curse. Mimi nilikataa kufa. I refuse to die. Nilikataa. I refuse to die. Niambia shetani hiyo hiyo hapana. I told the devil that will not work. Nilikataa. I denied it. Basi aliniokolea nini? So why did he save me? Amen. Amen. Yesu alikuja kufanya kazi gani? What did Jesus come and do? Alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao. He came to save man from sin. Basi hizo lana. So that curse. Ambazo zimenifanya niwe na magonjwa haya. That has made me na kuoza huku. And this rotting. Kwa damu ya Yesu. By the blood of Jesus. Yesu alizifuta. Jesus blotted them. Na ndizo choo kinafichewa. And that's what the Bible says. Hatia. Bwana Yesu. The handwriting alifuta, was blotted. Na kuigongomea msalabani. And nailed on the cross. Kwa damu yake. By his blood. Alinisafisha dhambi zangu. He cleansed all my sins. Nikakataa kufa. And I refused to die. Na huo mwili hauna amani. And my body had no peace. Lakini nikakataa kufa. But I refused to die. Hata mashetani anasema nitakufa nikasema ah. The devil told me I'll die but I refused it. Hata wewe shetani hujui saa wala wakati. Even the devil doesn't know the time or the day. Ajuaye ni Mungu pekee. The one who knows is God. Na je aliniita nife na magonjwa? And did he call me to die? No. Nikakataa. So I refuse. Hallelujah. Hallelujah. Mhubiri wangu ana imani. My preacher had some faith. Nami Mungu akanijalia moyo nafsi wangu kuamini. And God enabled my heart to believe. Uwe humu ndani ya wokovu. So you should be in salvation. Kupata mema kwako. You getting na kufikia mema kwa Mungu. And to get the goodness hata of God. Hata uone kesho Mungu amefanya kazi na wewe. For you to see God has worked in you. Sarafu. The currency. Ni imani. Is faith. Kinasema chuo. The word says. Pasipo imani. Where there is faith. Huwezi. You cannot be able to. Pasipo imani huwezi. Where there is no faith you pasipo can't do imani, anything. Huwezi. You can't do anything without faith. Usiishi migongoni mwa imani za wengine. Don't stay in other people's faith. Kataa. Refuse that. Katika nafsi yako wewe mwenyewe. In your conscience. Rohoni mwako wewe mwenyewe. In your heart. Ndani ya roho yako. In your soul. Kuumbike kuamini. Create to believe Mungu that God na Kristo Yesu Bwana wetu. And Jesus Christ our kwamba yeye alinitia mema. That he called me na alisema nitapona. And he said I'll get well. Alisema nitapata mema. And he said you'll get goodness. Alikuja kuokoa wenye dhambi. And he came to save the sick. Alikuja kuinua wanyonge. He came to lift the weak. Pewe kuamini ya kwamba be able to believe fedha hizi zitaniondokea. All these troubles will go away. Maradhi haya yataniondokea. And everything will go away. Na ugumu huu wa maisha. And the hardness of life. Bwana ataniokoa nao. The Lord will save me from it. Hallelujah. Hallelujah. Nafsi ni mwako wewe mwenyewe uamini. In your soul believe that. Si ndani ya mwingine. Not in somebody else's. Ndio waona wahubiri wananena. That's why you see kusoma maandiko. And reading the Bible. Na wewe mwenyewe. And you yourself. Uwe msomaji wa Biblia hii. Be a Bible reader. Maana ukisoma Biblia hili. Because when you read this Bible. Huwa ni Mungu anaongea na wewe. It's God speaking to you. Ukisoma Yohana 10:10 anasema. When you read John 10:10. Mwizi haji ili aibe. A thief doesn't come to steal. Na achinje. And na haribu. And destroy. Lakini mimi nilikuja. But I came. Ili muwe na uzima. For you to have life. Mahali penye panasema muwe na uzima nani? Where what do you have mimi life? Mimi huwa nageuza hivi. It's God who changes. Mwizi haji. The thief ili aibe. To destroy na kuchinja. Steal and slay. Lakini Yesu anasema mimi nilikuja. But Jesus says he came. Ili wewe rimba uwe na uzima. For you to have life. Kisha uwe nao tele. And have it abundantly. Mimi wana geuza hivi. I say that. Nisomapo Biblia. When you read the Bible. Mahali panasema muwe nasema. That says you have. Uwe wewe unayesoma Biblia. For you to have. You is reading the Bible. Huwa ni Mungu anaongea na wewe. It's God speaking to you. Na alikuja uwe na uzima. And he came for you to have uwe life. Uwe nao tele. And have it abundantly. Alafu nasema Bwana asante. And then I said God thank mana you. Mana ulikuja niwe na uzima niwe na because you came for me to have life. Ninamshukuru mana anaongea na mimi sasa. And I thank him because he's speaking to me. Alafu naimba imongovo. Then I sing there is power. Alafu naimba asante Mungu kwa. And I say thank you. Maana Yesu ulikuja niwe na uzima. Because you came to for me to have life. Hallelujah. Hallelujah. Ndio nikaufikia. That's why I got tena bado naufikia. And I'm still attaining it. Ndio wengi mnaishi migongoni mwa imani za wahubiri. That's why some of you are in the backs of the preachers anasema, because the preacher says nitapata. I'll get. Nitaokoka. I'll get saved. Nitaolewa. I'll be married. Nitazaa. I will give birth. Lakini wewe mwenyewe hapa moyoni. But in your heart umejaa wasiwasi. You are just worried. Waona kwetu
Nizaliwa nyumba ya tabu. You feel that you are born in a very troubled home. Utapata hata kuombewa mara ngapi. You will not get even though you are prayed for so many times. Ujaliwe katika nafsi yako mwenyewe binafsi. Be enabled in your own conscience. Ndani ya moyo wako. In your heart. Moyoni mwako. In your heart. Rohoni mwako. In your soul. Nafsi yako. In your conscience. Iumbike kuwa na hakika. Let it be created. Kuamini Bwana Yesu. I am the Lord Jesus. Bwana Yesu. The Lord Jesus. Hapo ndani yako hapo. In your heart. Iumbike hiyo hakika. Be created. The assurity. Sindani ya mwingine. Not in somebody else. Hallelujah. Hallelujah. Na hicho ndicho kitu shetani anavita nacho. And that's what the devil is fighting against. Ndio unaona amewapa wa dunia. That's why he has given wa the dunia, amewapa wa dunia. The Gentiles. Peana majina kila dhiki. To have majina, a name makubwa. For every tribulation. Hii inaitwa cancer. This is called cancer. Hii inaitwa corona. It's called hii. Corona. Lengo. For the watu aim, usimamini Mungu. So that people don't believe in God. Uone hichi kitu. You see that kina uwezo kuliko uwezo wa Mungu. Is more than the power of God. Utishike. So that you are worried. Uogope. You fear. Uwe na wasiwasi. So that you are. Hapa ndani mwako hapa. In your heart. Na hapa ndio makao ya Mungu. And that's the home of God. Kukiwa na wasiwasi na hofu. When there is worries. Na shaka. And some. Mungu hafanyi kazi. God doesn't work. Hata ukaombewa mara mbili. Even though you are prayed so many times. Hata mabishop wote duniani wakaja kuweka mkono. Even though so many bishops come and put their hand on you. Hapa ndani mwako una wasiwasi. In your heart you are worried. Na hofu. And some. Na shaka. And some worries. Hakuna kitu kitafanyika. Nothing will come to you. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna kitu kitafanyika. There is nothing that will work. Tusomee Mathayo 9, read for 20. Us Matthew chapter 9. Ndio mama mmoja akamwendea Bwana Yesu. That's why one lady went to the Lord Jesus. Amegarimika kwa waganga. And he had bared all the cost to the physicians. Damu miaka 12. Anatoka damu miaka 12. Bleeding for 12 years. Kila gharama amezichukua. She has bared all the cost. Lakini hajapata nafuu. But she had not got. Hallelujah. Hallelujah. Akasikia habari za Bwana Yesu. Then she heard about the Lord Jesus. Kwamba Yesu anaokoa. That he saves. Anaweza. That he is able. Akamwendea. And he went to him. Katika nafsi yake. In her soul. Katika nafsi yake. In her soul. Ndani ya roho yake. In her heart. Akasema mimi. She said I. Sina haja ya kuwekewa mkono. I don't need a hand laid on me. Nikigusa vazi lake tu. Once I touch his garment. Nikigusa vazi lake tu. Once I touch the garment. Nikigusa vazi lake tu. Once I touch the garment. Nikigusa vazi lake tu. Once I touch the garment. Nikigusa vazi lake tu. Once I touch the garment. Nikigusa vazi lake tu nitapona. Once I touch the garment I'll be well. Nafsi yake ikaamini hivyo. His soul believed that. Her soul. Nikigusa vazi lake tu nitapona. Once I touch the garment I'll be well. Na akaenda umati umejaa umemzunguka Bwana. And she was there with a lot of multitude that was with Jesus and she went through the multitude and people were amazed what's wrong with this mother. She's just pushing people around and they were just letting her go. What is this? And she went and went in her soul, her soul. She just wanted to touch the garment. She didn't have any other thing. Madam huyu ni mtu wa Mungu. Provided this is a man of yes, God. Yes, ana uwezo wa kuponya. Jesus is able to heal. Once I touch the body of the garment, nafsi yako wewe mwenyewe. Her own conscience. Kweli tabu zimejaa ndani ya nyumba. There are truly so many troubles mume in the house. Mbele wala nyuma. Your husband is destitute. Lakini uo upewe kuamini ya kwamba. But be able to believe Mungu that. Mungu aliyeniunganisha na ndugu huyu. God who made me together this man. Akuniunganisha tupate tabu. He didn't unite us for us to have problems. Niokoa. He will save me. Atamtia nguvu. He will strengthen him. Maskini huu utaondoka. All this poverty will go away. Hallelujah. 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 Akaamini yule mama. And she believed. Na alipopata nafasi. When she got the chance. Akagusa vazi. She touched the garment. Kwa imani yake. By her faith. Damu zikakauka. And the blood was stopped. Kwa imani yake damu zikakauka. By her faith the blood stopped. Kwa imani yake damu zikakauka. By her faith the blood stopped. Kwa imani yake damu zikakauka. By faith the blood stopped flowing. Ndio nimekwambia. That's why I've told you. Fedha na dhahabu. Silver and gold. Chini ya jua. Under the sun. Ndio waona watu wanauana. That's why you see people murdering each other. Wanafanya kila njia. And doing every kind of ways.
utajiri wa kila aina. So that they can be rich. Wawe na mabilioni. They have billions of Mana money. Mana wanajua ukiwa na hiyo. Because they know once you have ni that. Ni ardhi gani utakosa. There is nothing you'll miss ni maendele, out. Ni maendeleo gani chini ya jua utayakosa. You'll get all prosperity. Lakini hayo ni maendeleo ya dunia hii. But those are the prosperities of the world. Lakini maendeleo ya Mungu. But the prosperities of God. Ili uyafikie. For you to attain uzima them. Uzima wa Mungu. And the wellness of Amani God. Ya Mungu. And the peace of God. Ufalme wa Mungu. And the kingdom of God. Sarafu yake. The currency Iman. It's faith. Sarafu yake. The currency Iman. Is faith. Hallelujah. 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 Unaweza kuwa na mabilioni yote. You can have billions of money. Yani haki wewe nayo maana tumewekwa hapa duniani. And it's right for us to have them feather. On the world. For us to tuwe have money and silver and yote gold. Yote zimewekwa hapa. All that is under the tuwe sun. Navyo. So that we have them. Tutende mema navyo. So that we do good with them. Hallelujah. Hallelujah. Lakini but ufikie uzima wa Bwana for you to attain the goodness of God na amani ya Mungu and the peace of God. Wengine una vyote hivyo lakini huna amani. Some have all that but they don't have peace. Dhiki pale, tribulations uzima here pale hamna. You don't have wellness ufaulu there pale hakuna. There is no prosperity. Utaona mtu kweli ana vyote you see someone has lakini everything amenyang'anywa kula chakula but they can't eat. Asitie chumvi they can't put salt in the food. Anywe chai isiwe na sukari they can't eat. Drink tea with sugar. Asilale na ubavu. They can't sleep. Amani hana. They don't have peace. Hallelujah. Hallelujah. Yuko kweli. They are truly yote anavyo. They have everything. Lakini mtu utamwona hana amani. But you'll see someone with no peace. Anadhiki. They have tribulation. Fedha imekosa kumuokoa. The silver cannot save him. Maana amekosa kuamini. Because they don't believe. Ameamini fedha yake. They have just believed in the silver. Hallelujah. Hallelujah. Lakini ukajaliwa imani. But if you are enabled to have faith in God, basi una vyote. Then you have everything. Tusomee hiyo Mathayo. Read for us Matthew 9:20. Natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12. Alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona akamwambia jipe moyo mkuu binti yangu imani yako imekuponya. Yes. Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile. And behold a woman which was deceased with an issue of blood 12 years came behind him and touched the hem of his garment for she said within herself if I may by touch his garment I shall be whole. But Jesus turned him about and when he saw her he said daughter, be of good comfort. Thy faith had made thee whole, and the woman was made whole from that hour. Hallelujah. Hallelujah. Amegharimiwa vyote. He has done everything. Kuonyesha kama ni fedha alikuwa nayo. Meaning that he had all the silver. Haikumuokoa. But it didn't save her. Kuonyesha fedha alikuwa nayo. Meaning she had all hakuwa the silver. Hakuwa mama masikini. She was not a poor woman. Alikuwa mama tajiri. She was a very rich woman. Fedha na dhahabu anayo chini ya jua. She had all the silver and gold under the sun. Lakini miaka 12. But for 12 good years. Hafiki uzima. She didn't get to the wellness of God. Amani hana. She didn't have peace. Pamoja na fedha yake. Together with the silver. Na dhahabu zake. And all the gold. Hana amani. She had no peace. Hajafikia uzima. She had not got to wellness. Maana uzima. Because goodness. Na amani. And peace. Na afya. And wellness. Sarafu yake. The currency. Ni imani. Is faith. Maana hivi vitoka kwa Mungu. Because that comes from God. Havinunuliwi na fedha na dhahabu. It's never bought by silver or gold. Hallelujah. Hallelujah. Ndio aliposikia habari ya Yesu. That's why when she heard about Jesus. Bwana Yesu. The Lord Jesus. Aliposikia habari za Bwana Yesu. When she yes. heard about the Lord Jesus. Amen. Amen. Aliposikia. When she heard. Habari za. The. News of Bwana Yesu. The Lord Jesus. Aliposikia habari za nani? When she heard the news of za Bwana Yesu the Christo, Lord Jesus Christ. Mwana wa Mungu aliye hai. The Son of God who is alive. Aliposikia habari zake. When she heard the news kwamba about yeye, it. Anaokoa. That he says. Anasamehe. He forgives. Akamwendea kwa imani. Then she went by faith. Kwamba nikigusa vazi tu. Once I touch the garment. Nitapona. I'll be well. Habari za the name Bwana, of the yes. Lord Jesus. Aliposikia habari zake. When she heard about the Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Na kinasema chuo. And the Bible says. Alipogusa tu upinde wa vazi lake. When she touched the hem of the garment. Damu ikakauka. Then the blood ceased. Kwa imani yake. By her faith. Bwana Yesu akamwambia. And the Lord Jesus told her. Mama. Daughter. Imani yako imekuponya. Your faith has healed you.
Imani yako imekuponya. Your faith has healed. Imani yako imekuponya. Thy faith has made you whole. Imani yako imekuponya. Thy faith has made you whole. Imani yako imekuponya. Thy faith has made you whole. Imani yako imekuponya. Thy faith has wewe made you imani well. Yako ndio your faith wewe. Will heal you. Si pastor. Not the pastor. Wewe imani yako. Your wewe. Own no, faith. Your own wewe. Faith. Wewe. Your own faith. You. Your own faith. Hallelujah. Hallelujah. Lakini waona umerogwa. But you feel you're bewitched. Waona nizaliwa nchi masikini. You feel that you're born in a very poor country. Nitafanikiwaje? How will I be prosperous? Ndio kuona kwako. That's what you see. Wewe unaona nini? What do you see? Pastor yeye ana imani. Mimi imani ninayo. I have my own faith. Inaniponya paka kesho. That heals me till tomorrow. Na imeniwezesha kulea wanangu to tangu my kuzaliwa since they were born. Bila mzizi wowote without any au herb, bila kidonge chochote or any kind of drug. Nimewalea kwa imani. I have brought them paka up of faith kuoa until they've married mwaka juzi just the other year kwa imani by faith yangu mimi my own faith niliamini I believe Yesu anasema Jesus says ataokoa mtu he'll save one na nyumba yake with his home. Nikaamini hivyo I believe that. Wakazaliwa kwa imani. And they were born in faith. Na nikawalea kwa imani. And I brought them up in faith. Nikaamini Mungu wa baba and I believe the God of our founder father. Na Kristo Yesu Bwana wetu. And Jesus Christ our Lord. Hallelujah. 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 Yuko wapi Joshua? Where is Joshua? Uy. You see him? Tangu mimba. Since he was conceived. Tangu kutumbwa mimba. Since he was conceived. Hata kuzaliwa. Even being born. Paka kufikia hapa alipo. Until he's got to where he is. Unajua kidonge? Do you know any kind of drug? Ulidungwa sindano siku moja? Were you injected at any point? And he's not stopped by anybody. Leo ni chaguo lake sasa. Today it is choice. Ameoa. He is married. Atazaa. And he'll conceive. Watoto wako njiani. And children are on the way coming. Yake, yeye ataliaje nyumba yake. It's by his own choice. Mimi nimemaliza kazi. I'm done with my work. Afya hii haina kidonge. This health has no haina mzizi. Or any drug. Ni Mungu wa. It's the God Baba of missionary. By man. By faith. James yuko wapi? Where is James? Alafu unaambia Mungu hawezi. Then you say God is unable. Hiyo ni imani yangu si ya kwangu. That's my own faith, not your faith. Nafsi yangu ikaamini. My conscience believed. Yeah, nafsi yangu iliamini. My conscience believed. Nafsi yangu iliamini. My conscience Mungu believed. The God Ibrahim, of Abraham Isaac, and Isaac Jacob. And Jacob. Mungu wa. The God of Isaac, of Isaac Ibrahim, and Abraham Jacob. And Jacob. Mungu wa baba the missionary. God of our father, Hallelujah. Founder missionary. Hallelujah. Na and our founder nikaamini mother. Ye, ni Mungu wa kuokoa. I believe that he's a saving God. Katika Bwana Yesu. In the Lord Jesus. Unajua kidonge tangu uzaliwa? Do you know any drug since you're born? Nilikupeleka mahali ukakula mizizi. Did they take you anywhere to get some herbs? Au ukapewa dose? Or you're given some dosage or something? Hallelujah. Hallelujah. Paka leo ana watoto wawili. Until today he has two children. Tangu tumboni. Since he was in the womb. Paka kuzaliwa ndani ya nyumba. Until he was born in the house. Hallelujah. Hallelujah. Mungu wa. The God of. Ni Mungu wa kuokoa. He is a saving God. Hallelujah. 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 Hiyo ni imani yangu haiwezi kuokoa. That's my own faith. It can't save. Na si kwamba nilikataza kwenda ugangani. And it's hata leo sikatazi. I didn't go to the physician. Mimi nafsi yangu ilipewa kuamini Mungu wa Ibrahim. It's my own conscience that believed in the God of Abraham and Isaac and Jacob. Mungu wa baba mwanzilishi. The God of our founder. I believe in him. Mungu wa mwanzilishi. Our God of our father. Katika Kristo Bwana wetu. In Christ Jesus our Lord. Nikaamini kwa mimi aliniponya I believe in magonjwa ya TB all the tuberculosis kwa sababu ya lana because of basi hata wanangu then my children hallelujah leo ni wao waamue sasa today it's for them to decide hallelujah
Nafsi yako wewe mwenyewe unaona nini unaamini? What do you believe in? Hiyo ndio sarafu. That's sarafu the currency. Ya kununua wema wa Mungu. That's the currency to buy the goodness of God. It's faith. Inasema chuo. The word says. Pasipo imani upendezi Mungu. You can't please God. Hallelujah. Hallelujah. Unaposoma neno la Mungu. When you read the Bible. Huwa ni Mungu anazungumza na wewe. It's God speaking to you. Hiyo ni imani yangu haiwezi kufaa wewe. That's my faith. It can't be benefit you. Ndio mimi nawaombea Mungu wa mwanzilishi. Praying to you katika Bwana Yesu, in the Lord Jesus, kila mmoja nafsi yake, everyone in the iumbike kuamini Mungu nafsi yako. Believe in your heart. Believe in God. Unaposoma Biblia, when you read the Bible, ni Mungu anaongea na wewe. It's God speaking to you. Anasema mimi nalikuja. He says that he came. Tusome Johana 10:10. Read for us John chapter 10 verse 10. Msishi humu migongoni mwa imani za wengine. Don't sit here in the back of other people's faith. Hallelujah. Hallelujah. Wewe mwenyewe umejaa wasiwasi. You are full of worry. Umejaa hofu. You are full of worry. Waona kufa. You feel you are going to die. Waona kuroga. You feel you are being bewitched. Basi hata ukaombewa. So even though you are prayed. Na wahubiri 100. By 100 preachers. Hakutafanyika kitu. There is nothing that will be done. Tusome Johana 10:10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na wotele. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Mwizi haji ila aibe. The thief comes not but to steal and kill. Hata kuua auwe. And also slain. Lakini anasema mimi nalikuja. But he said that I came. Ili uwe na uzima. Nani? So that you have life. Mimi, wewe. You. Nilikuja uwe na uzima. I came for you to have life. Uwe nao tele. And have it. Mimi nikaamini tele. And I believe the abundance. Tele haiko. The abundance is there. Mwili hauna amani. My body is not kuna well. Kuna kuoza mwilini mwangu. There is some rotting in my body. Nikaamini tele iko. But I believe the abundance is there. Sikuitwa kufa na magonjwa ya lana. I wasn't called to die of the diseases hata hiyo lana. Even the curse. Ilionifanya niwe na tabu hizi. That made me to have this problem. Kuchukia wazazi. To hate my parents. Na maovu niliyofanya. And all the evil that katika I did. Katika jamii. In the community. All the evil. Hata kucheza na mama mdogo. Even dancing with my auntie. Gana kumbo naye makalio. And dancing with her. Maana tunacheza. Because we are dancing. Na maovu mengi niliyofanya. And so much evil that nikaamini, I did. I believe. Maovu hayo. All this evil. Ndio aliyomfanya Yesu. Is what made Jesus. Aache enzi. To leave the throne. Aje chini ya jua. And come under the sun. Anisafishe. To cleanse me. Na dhambi zangu zote. With all my sin. Nikaamini Yesu. And I believe Jesus. Aliwekwa msalabani. Died on the cross. Badala yangu mimi. Instead of I. Mimi nilifaa kuwekwa msalabani. I ought to be crucified. Kwa sababu ya maovu. Because of my iniquity. Lakini Yesu akachukua nafsi yangu. But Jesus took my soul. Akanifilia msalabani. And died on the cross. Akamwaga damu. And shed his blood dhambi zangu zioshwe so that my sins are cleansed. Hallelujah. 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 Nikaamini hivi. I believed in that. Na hilo nimelijua. And I knew kwa that. Kwa kusikiliza mtumishi wa Mungu. By listening to the servant of God. Je, Mungu anitoe kule kote? For me to take me out. Anilete paka Mariakani. And bring me to Mariakani. Nione mwanzilishi ndio huyu. And I see the founder. Mtume aliyetumwa na Mungu. A prophet was called by God. Kwa ajili yangu. Because of I. Ah, sitakufa. I'll not die. Nakwambia nilikataa kufa. I said I did nika not want to shetani, die. And I told the devil, usinitishe na kufa. Don't think I'm going to ninajua die. Kufa kuko. I know dying is there. Lakini Bwana alinileta Mariakani hapa. But the Lord brought me to Mariakani. Ameniunganisha na mtumishi wa Mungu. And connected me to the servant of God. Aliyefunuliwa siri ya Mungu. Who had the secret revealed to him. Afundishaye la Mungu. And teaches that is of God. Ili nikiamini. So that when you believe. Nipate uzima wa Mungu. I get the life of kwa God. Kwa njia ya Kristo Bwana. In Christ Jesus our Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kweli nitakufa. I'll surely die. Lakini si kwa ajili ya magonjwa ya lana. But not because of the diseases of curse. Nitapona. I'll get well. Shetani umeshinda kwa jina la Yesu. The devil you overcome in the name of Jesus. Ninaungama dhambi zangu. I confess my sin. Na kutubu moyoni. And repent in my heart. Na kuungama na kutubu. And repent and confess. Hallelujah. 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 Leo nimeimba. Today I've really sung. Nikasikia machozi yanatoka. And I felt like shedding tears. Nikasema kama si Mungu wa. And I said if it's not the God of. Nisingekuwa hapa. I couldn't be here. Nimeimba nikaona machozi yanatoka. I sang and felt nakumbuka, shedding tears. Nakumbuka tabu zilizokuwa nazo. I remember the problems leo, I had. Leo Bwana Mungu wa ameniondoa. Today the Lord of God of our founder has saved me. Basi. Then, ya nini leo ni mutende Mungu dhambi? Why should I sin against God? Hata nikwaze huku na huku. And I offend here and there. Kwa sababu ya duniani. Because of
what belongs to nikaona God. Duniani hapa sitamani. I feel that everything hata is vanity. Niongeze makofi nikipiga. I even felt I should clap more and more. Maana siku moja sitapiga tena makofi. Because one day I'll not be clapping anymore. Nilikuwa sina uwezo wa kupiga makofi. I was unable to clap by maana then. Maana kifua kimeoza na TB. Because I had TB with me. Uchungu wa rohoni kwa wazazi. Because of the vexation of the spirit. Hilo sikulijua. I didn't know that. Nilikuja kulijua hapa. I came and knew it here. Mhubiri akanambia. And the preacher told maana me. Maana unakufa. You are dying. Si kwa sababu umeroga. Not because you're bewitched. Je, uliishi na amani na baba na mama? Did you live in peace with your parents? Nikasema, and I said, nay. Hata leo hivi ninavyozungumza. And today as I speak, baba moyoni hayumo. I don't have my father na in my heart. Hayumo. And my heart is akanambia huo ndio uchungu wako. And that's where the sin was. Uchungu wa rohoni. The bitterness of the heart. Uchungu wa rohoni. The bitterness of the heart. Biblia inasema. The Bible says. Katika Ayubu 21:25. In Job 21:25. Anasema wengine hufa. He says some die. Kwa uchungu wa rohoni. Because of the spirit of vexation. Wasionje mema. And not see good. Nikaamini nafa. And I believe I'm dying. Kwa dhambi zangu. Because of my sin. Uchungu wa rohoni. The bitterness of the heart. Kwa baba na mama. To my parents. Kuona nilizaliwa na watu hawa kivipi. Seeing that. Nilizaliwa na watu hawa kivipi? How was I born with such people? Niliwakana siku moja. And I denied them one day. Nikaota baba mdogo. And I pointed at my uncle. Mana ni mfanya biashara. Because he was a businessman. Amejaa mali. And he was so wealthy. Ningezaliwa na yule. I wish I could have been born with him. Hallelujah. Hallelujah. Nikakaa na baba na mama. I stayed with my father and mother. Hilo siku lijua. I didn't know baba that. Baba alipoenda mburugani. When my father went aka to the soul fair. He was told that your son is bewitched. Mana. Because. Waganga wapiga ramli. All the physicians. Hao ni maagent wa shetani. They are just the agents of the devil. Maagent wa shetani wapo. The agents of the devil. Kama vile mhubiri ni agent wa Mungu. Just like the preacher is the agent. Watakupigia ramli. They will soothsay you. Anakutia chuki na jirani yako. And put bitterness with your neighbor. Ukiondoka hapo. When you get out from there. Waona mtu ndiye sababu ya mashaka yako. You feel that someone is the reason. Uone dhambi zako. You don't see your sin. Amekutia chuki. Then he has put bitterness. Amekutia uchungu. And he has put some bitterness. Wema wa Mungu hautakuja. There is no wellness of God. Maana uchungu wa rohoni. Because bitterness of the heart. Uhadui na jirani yako. And the enemy to your neighbor. Ni umekuwa adui wa Mungu. You are now an enemy of God. Maana Yesu alisema. Because Jesus said. Mpendane. You love each other. Mpendane. Love one another. Amchukiaye mwenzake. One who hates the other. Anaitwa muuaji. He is a murderer. Na muuaji. And a murderer. Ana uzima. Has no life. Utakaa ndani yake. That will stay in him. Nikaamini hilo mimi. And I believed in that. Kwamba nafa. That I'm dying. Sikurogwa. Not because of being with you. Ni dhambi yangu. It's my sin. Na Yesu alikuja. And Jesus came. Kuokoa wanadamu. To save man. Na dhambi zake. With their sin. Yesu alikuja. Jesus came. Kuniokoa mimi. To save I. Na dhambi zake. With my sins. Bas. That is it. Then I believed in that. Kama nilivyoaminisha. Just like the way I was made to believe. Nasoma kwa Biblia. As I'm reading in the Bible. Kajaliwa kuamini. I was unable to believe. Sikia Yesu alikuja. If Jesus came. Kuniokoa na dhambi zangu. To save me from my sins. Kwa nini shetani aendelee kunishtaki na dhambi zangu? How comes the devil is still condemning me? Hallelujah. Hallelujah. Nikaungama na kutubu na kuamini nimesamehewa. I confessed and repented. Hallelujah. Hallelujah. Nikapona. And I got well. Kifua kikuu, the tuberculosis, na asthma, and the asthma, na kaswende zalana, and all kind of syphilis. Hallelujah. Hallelujah. Saraf. The currency. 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 Ya kununua. Of buying. Wema wa Mungu. The wellness of God. Wema wa Mungu. The wellness of God. Amani ya Mungu. Your peace of Furaha God. Furaha ya Mungu. The happiness of God. Si pesa ya dunia hii. Is not the silver on earth. Ni imani. Is faith. Ni imani. It's faith. Ni imani. It's faith. Hallelujah. Hallelujah. Ndio nikaamini hili mimi. So I believe this. Mwizi haji. A thief doesn't come. Ila aibe. But to steal. Na kuchinja. And kill. Na kuharibu. And destroy. Lakini Bwana Yesu anasema. But Jesus said. Mimi nalikuja. I came. Ili rimba uwe na uzima. So that rimba you have life. Uwe na tele. And have it abundantly. Wataalamu wakawa wamenambia. And the expertise had told me. Tumekuwa gua kweli kifua kikuu. We have really examined. Lakini enda nyumbani usifanye kazi ngumu tena. But go but don't do a lot of hard na work. Na Mungu alisema nitakula kwa jasho. And God said that I will eat from my sweat. Nilime. I cultivate. Fanye kazi. I do every kind of work. Ndio nipate malipo. That's why I get something. Hapa ninaambiwa. And I've been told. Kifua kimeharibika. That the chest is destroyed. Usifanye kazi ngumu tena. I shouldn't work so highly. Hallelujah. Hallelujah. Na nikawa kweli sifanye kazi ngumu. And truly I wasn't even working. Nikawa nimepewa kadi. Kadi. I had a card. Baada ya kupimwa. After being examined. Na walipoona kifua kimeharibika. And when they saw that I had destroyed my Baba amegarimika sana.
My father had bad. Baka nikalazo huko Kilifi, mwezi mzima. I was admitted for a whole month. Wanapima lakini hawaoni kitu. They were examining but not seeing anything. Ndio nilipoenda kwa X-ray. So when I went to the X-ray. Wataalamu wakasema kifua kimeharibika. And the expertise say that you. Ya kweli nakohoa damu. And it's true, I was coughing blood. Kweli nilikuwa siwezi. Truly I was unable. Kwa sababu ya maovu. Because of iniquity. Uchungu wa rohoni kwa baba na mama. Bitterness of the heart with my father and mother. Chungu wa rohoni. Bitterness of the heart. Chungu wa rohoni. Bitterness of the heart. Chungu wa rohoni. Vexation of the heart. Natamani nisingezaliwa mji huo na baba na mama. I wish I wasn't born in that home. Nikijiangalia hali yangu. If I look at my condition. Naona sifanani na wao. I feel I'm not resembling lakini, them. Lakini sina baba mwingine sina mama. But I don't have any other father or mother. Hallelujah. Hallelujah. Ni dhambi kubwa sana. It's a very big mwana sin. Mwana kuishi na uchungu na mama au na baba. Want to be bitter with their father or mother. Amen. Amen. Lakini nashukuru Mungu. But I thank God baba missionary. Who lifted our founder father missionary and gave him the revelation. Nikaja hapa mwaka wa 76. I came here in 1976. Mhubiri wa kwanza niliyekaa naye. The first preacher I sat. Akaniambia mwana. And told him young man. Magonjwa haya sikurogwa. All this sickness is not because of you. Uliishije na baba na mama. How did you live with your parents? Chuki nasema. And the Bible says. Enyi watoto. Ye children. Ti baba na mama. Honor your father and mother. Heshimu upate heri duniani. So kae siku nyingi. You stay for so long on earth. Amtukanaye baba au mama. One who insults the father and mother. Kinasema chuo kufa na afe. The Bible say let them die the death. Sijasikia neno kama hilo hata siku moja. I have never heard of such a word. Nilikuwa kweli kwa dini huko. I was true in a different denomination. Lakini mhubiri wangu hata siku moja hajaniambia neno kama. But my preacher has never told me even this. Akaniambia haya sikuroba haya maneno haya sikuroba. This is not being bewitched. Uliishije na baba yako na mama yako? How did you live with your mother and father? Nikaona napata mwangaza. I saw some light. Uliishije na baba na mama? How did you live with your father and mother? Basi. Sasa hiyo nikatamani. So I really wish that maneno haya ningeyajua miaka ile ya nyuma singekuwa mzima kitambo. If I knew all these things then I could have been well, bado. But I'm not late. Nikamwangalia pastor. Then I look at the pastor. Na yule mtaalamu angeniambia haya maneno. And could the expert tell me? Baba aliniagua. My father had paka siku moja akaenda kuniacha kwa mganga. My father took me and left me with the physicians. Kwa mji wa mganga huko. In the physician's home. Mganga akamwambia wewe mama na baba endeni nyumbani niachieni huyo. The physician told him you go home and leave him behind. Nikakaa hapo karibu sijui wiki mbili hapo. I stayed there for at most 2 weeks. Siwezi. I was unable. Siwezi. I was unable. Nimeisha. I was so down. Nimejaa uchungu na baba. I was so bitter with my father. Nimejaa uchungu na mama. I was so bitter with my mother. Karo ya shule miaka hiyo. My school fees by then. 68, 69. In that year. 65. In 1965. 7 kuendelea. 67 onwards. Karo ya shule ni pesa kidogo sana. The school fees was very little. Shilingi 15 naenda shuleni. At least 15 shillings you go to school. Hata mahindi tu napeleka yanapokelewa. You even take the maize and they receive it. Lakini baba anasema haina haja ya kusoma. But my father saw no need of korosho imejaa, korosho imejaa. Plenty of them. Ela mimi nafukuzwa karo. But I'm being chased away. A lot of bitterness. A lot of bitterness. Uchungu. Bitterness. Uchungu. Bitterness. Uchungu. Bitterness. Hallelujah. Hallelujah. Chungu wa roho. A lot of bitterness. Unaua mtu. It kills someone. Hata useme ulirobwa na mchawi akafa. You'll say that you're bewitched. Lakini Yesu alikuja. But Jesus came. Hata kama uliishi na uchungu na mnagani. Even though you stayed with bitterness. Ukimwamini Bwana Yesu. When you believe in the Lord Jesus. Na ukubali dhambi yako. And you accept your sin. Chuki nasema. The Bible says. Na anasema Bwana Yesu. And the Lord says Jesus. Mimi nilikuja. I came. Ili wawe na uzima. So that they have life. Wawe nao tele. And have it abundantly. Sikuja kuwaita wenye haki. I didn't come to call the righteous. Nilikuja kuwaita wenye dhambi. I came to the sinners. Wapate kutubu. So that they repent. Ukijaliwa toba moyoni. If you have the confession ujute in your heart. Mwako. And you have a Yesu anasamehe Bwana Yesu anasamehe dhambi anasamehe dhambi anasamehe uovu. He forgives the sin. Kwa damu yake takatifu. By the blood of Jesus. Anasamehe. He forgives. Hallelujah. Hallelujah. Anasamehe. He forgives. Tusomee hiyo Ayubu hiyo 21:25. Read for us Job chapter 21 verse 25. Mwingine hufa katika uchungu wa roho. Asionje mema kamwe. Bas. And another dieth in the bitterness of his soul and never eateth with pleasure.
Uchungu. Bitterness. Uweza kuona umeshikwa na magonjwa ya asthma. You can get asthma. Uchungu. Bitterness. Uchungu. Bitterness. Na jirani yako. With your neighbor. Na mke mwenzako. With your fellow wife. Na mama vyaa. Or your in-law. Na baba vyaa. And your in-law. Na jirani. With your uchungu. Neighbor. Bitterness. Huwa hivyo. That's how it is. Moyoni mwako na rohoni mwako. In your heart and soul. Hamna Mungu. You don't have God. Mungu hakai mahali penye uchungu. God doesn't say where there is bitterness. Hafanyi kazi penye chuki. He doesn't work where there is hatred. Hafanyi kazi penye uchungu. He doesn't work where there is bitterness. Uko peke yako. You are all alone. Utakuwa na maombi marefu. You are going to have very lengthy prayers. Lakini moyoni umejaa uchungu. But in your heart you are full na uhadui. Of bitterness. Na jirani yako. With your neighbor. Hata ukawa na afya namna gani. Even though you are healthy. Chochote kinaweza kukupata wakati wowote. Anything can happen. Maana uko peke yako. Because you are all alone. Mungu yuko pamoja na wewe. God is not together with you. Hallelujah. Hallelujah. Shetani chochote ambacho atakupangia kitakupata. The devil will do anything to you. Maana umekuwa adui wa Mungu. Because you're an enemy of God. Kwa sababu Mungu ni pendo. Because God is love. Ndio Yesu akasema amri mpya na waachieni. That's why Jesus gave us a new commandment. Mpendane. To love one another. Ampendaye jirani yake. Who loves the neighbor. Ameitimiza sheria hiyo. Has fulfilled the law. Kule kusema. You just say. Usizini. Don't commit adultery. Usiue. Don't kill. Usiibe. Don't steal. Usitukane. Or don't insult. Yote najumlisha kwa neno moja. All that is one thing. Mpende jirani yako. Love your neighbor. Kama nafsi yako. As you love yourself. Hallelujah. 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 Kabisa yote yanajumlishwa katika neno moja. It's all in one word. Bas. That is it. Imani. Faith. Ndio mimi nawaombea sana. That's why I'm really praying for you so much. Mjaliwe mioyoni mwenu. You be enabled in your heart. Kuamini Mungu. To believe in God. Na ahadi zake alizosema. And the promises that he said. Na muwe wasomaji wa Biblia. And be Bible readers. Uchukue wakati mkisoma Biblia. Take your time to read the Bible. Wakati wako ambako umetulia. Where you have really settled. Kuna makelele. There is no much noise. Soma Biblia huku unapita panya huku unapita. Don't read the Bible where you are running around here. Biblia unasoma. You read the Bible. Alafu unatafakari. And then you maana huwa ni Mungu anaongea nawe. Because God is talking to you. Alafu unamwambia Mungu. Then you tell God. Niumbe kama neno lako lilivyo. Create me as it is in your word. Anasema enyi wake tini waomeshe. He says ye wives be submissive. Maana hiyo ndio haki. Because that is right. Natafakari. You meditate. Unamwambia Mungu niumbie neno lako lilivyo. And tell God to create in you. Maana hivyo huwa ni Mungu anaongea nawe. Because that's how God is speaking to you. Usisome neno la Mungu kama historia. Don't read the Bible just like a story. Na mimi kuna wakati usoma kama historia. There is sometime I read it. Wakati kama like huo usitafakari. Yet you don't nataka kujua habari. I just wanted to know zinasemaje. How the word says. Za mitume. About the prophets. Za wana wa Israeli. And the children of Israel. Tangu watoke Misri. Since they left Egypt. Safari yao. And their journey. Ya kwenda Kanani. Of going to Canaan. Walipitana wapi. Where did they pass. Na Mungu alifanya miujiza gani. And what miracles did God do. Ili watoke Misri. So that they get out of Egypt. Kuna wakati nasoma kama historia. I just read it just like history. Amen. Na kuna wakati and there is a time, nasoma I read hata neno moja even one kifungu moja even one nasokana hicho I can stay with that na niombe kwa hicho and pray about that. Maana saa hiyo najua Mungu anaongea nami. Because I know God is speaking to me. Alafu unatafakari. And then you meditate. Unatafakari. And meditate. Ni Mungu anaongea na wewe. It's God speaking to you. Yesu alisema, Jesus said, nilikuja uwe na uzima so that you have life niwe nao tele. And have it abundantly. Mbona mimi sina tele? How comes I don't have the abundance? Kinachozuia nisiwe na tele nini? What hinders all this abundance? Na Yesu anasema, and Jesus mimi said, nalikuja rima, I came rima niwe uwe na uzima so that you have life uwe nao tele. And have it abundantly. Hii tele haikamiliki mahali pale na mahali pale kwa nini? How comes the abundance is not je, there? Je, siamini? Is it that I don't believe? Au kuna dhambi imezuia? Or there is a sin that is hindering? Kama sioni dhambi, if I don't see the sin, namwambia eh hey, Kristo Yesu Bwana wetu. Then I say Jesus Christ. Ulisema ulikuja. You said you came. Niwe na uzima niwe nao tele. For me to have life and have it abundantly. Nisamehe. Forgive me. Kule kutokuamini. Not believing. Na ile dhambi. And that sin. Inakuzuia. That hinders. Hata usinipe tele pale. For you not to give me the abundance. Kama sioni. If I don't see. Naomba hivyo Bwana. I'm praying for that Lord. Nisamehe ile kutokuamini kuliko ndani mwangu. Forgive me the disbelief. Na ile shaka iliyo ndani mwangu. And the worries that are with me, the doubt. Na ile dhambi iliyo ndani mwangu. And the sin that is in ambayo me. That imenifanya wewe usifanye tele pale. Has made the abundance to lack. Maana wewe ulikuja niwe na uzima because tele. Because you came for me to have life abundantly.
Bas, alafu naamini Bwana. Then I believe the Lord Jesus Christ. Alafu naondoka na mwambia asante Bwana Yesu. And then I leave and say thank you Lord kwa msamaha, Jesus, for the forgiveness na uzima tele. And the life. Alafu naimba imongovo. Then I sing days power. Nasikia amani. I feel peace in my heart. Alafu na hakika Mungu amesikia. And I believe that God has heard. Maana yeye alisema Bwana Yesu. Because the Lord Jesus said, amini nawaambia, verily I say unto you, yeyote aaminie, anybody who believes, anaweza kuambia mlima huu ngoka, that can tell a hill you move, uende Taveta, and go to Taveta, na usiwe na shaka moyoni mwako, and you don't have the doubt in your heart, litakuwa vyako, it shall be upon you. Lakini unapoomba hivyo, but once you pray in that same way, moyoni usiwe na neno na mtu, in your heart don't have anything against anyone, Bwana atafanya, the Lord will do it. Hallelujah. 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 Bas. Alafu nachangamuka. Then I'm so joyful. Sasa hiyo ni imani yangu si yako. So that's my faith and not yours. Wewe nawe unapokuja, so when you come, au unapomwendea mhubiri, or when you go to the preacher, kwa moyoni nafsi yako, in your heart, ione mimi nitapata, see that you'll obtain, maana Bwana Mungu alisema, because the Lord Jesus said, katika neno lake, in his word, alikuja, he came, niwe na uzima, so that we have na amani, and have it, niwe nao tele, and have it abundantly. Nafsi yako yaamini hivyo, in your soul, made to believe that. Hallelujah. Hallelujah. Ujaliwe hivyo katika nafsi yako. Believe that in your soul. Na usiwe na neno na mtu. And don't have anything against anyone. Hallelujah. Hallelujah. Ndio wengi mmeishi miaka yote. That's why so many of you are staying gongoni mwa imani za wengine. In the back of other people's faith. Gongoni mwa imani ya mhubiri. In the back of the faith of the preacher. Ndio waweza kuona kweli. That's why you'll see. Utapata. You'll surely receive. Lakini kesho waona unaondoka kwa. But tomorrow they'll go away from you. Hallelujah. Hallelujah. Mashetani ataogopa kweli kwa jina la Yesu. The devils will fear in the name of Jesus. Lakini ukiwa peke yako, but when you are all alone, tuone anarudi. They come back to you. Kweli? Truly? Amen. Amen. Paulo tunamjua. We know Paul. Na Kefa tunamjua. And we know Kefas well. Lakini wewe ni nani? But who are you? Usiamini. Who doesn't believe? Mwenye shaka. Who is? Mwenye uchungu. Who is doubtful and bitter? Usipenda mkeo. Who doesn't love your mwenye wife? Mwenye vita na ndugu. Who has fight with your husband? Hallelujah. Hallelujah. Maana uko humu, because you're here, unaishi migongoni mwa imani za wengine. Just staying in the back of other people's faith. Muwe wasomaji wa Biblia. So be Bible readers. Usingoje Jumapili maja kuhubiriwa. Don't come on Sunday to wait to be preached. Ndio maana una imani. That's why you don't have faith. Unaposoma Biblia, when you read the Bible, ni Mungu anaongea na wewe. It's God speaking to you. Hallelujah. Hallelujah. Usiwe watu wa kula ugali kila siku. Don't be people who just eat maize meal every day. Ngoja Jumapili ndio mnakunguta mavumbi Biblia. Then you wait for Sunday and wipe off dust from your Bible. Hallelujah. Hallelujah. Leo ninalohubiriwa, ndio mwasikia hivyo, you listen to mnaomba hapa kanisani, you pray in church, wiki yote mmejaa. In the whole week you're just having your Jumapili ndio wakunguta Biblia. On Sunday you not pick up. Imani itakujeje kwa Mungu? How will faith come upon you? Na husomi neno la Mungu. And you're not reading the word of God. Kadri unavyosoma neno la Mungu, the way you read the word of God, na kutafakari, and meditate, na kurudia, and repeat, na kuamini, and believe, hivyo ndio kunaombika imani ndani yako. That's when faith is being built in you. Hallelujah. Hallelujah. Mimi kilichonipa imani, so what gave me faith? Wakati mashetani anasema nitakufa, when the devil told me I'll die. 2002. In 2002. Mungu wa baba missionary. The Lord of our founder missionary. Alinijalia kuamini neno lake hapo. Enable me to believe in his word. Zaburi 128. In Psalms 128. Hapo basi nilikuwa naparudia kila siku. I used to read it every time. Paka nipa imani. And it gave me faith. Mashetani anaambia nitakufa 2001. And the devil told me I'll die. Maana mwili hauna amani. Because my body had no peace. Viungoni hamna amani. I had no peace in my limbs. Nyumbani hamna amani. There is no peace in my home. Ni dhiki. It's tribulation. Kizao watoto ni udhaifu. When I give children, when Nisiba. I give birth to children and agony. Mimi niliachiwa vijana wanne hapo. I was left with 4 boys. Lakini tulipata watoto wanane. But we got 8 children. Wawili wa kiume wakapita. 2 male passed on. Na wawili wa kike wakapita. And 2 female passed. Tena wale wa kike wale. And the female ones. Walikuja huko mwisho. Just came to the end, nearing the end. Ndio tumetamani wa kike. Where we really wanted female. Ndio huyo.
that's there. Na hakukaa akapita. And she passed on. Haya aliyefuata tena. And the one who came later huyo, is still the same. Tena akapita. And she also passed on all the same. Lakini Bwana. But the Jesus. Akatutia nguvu mimi na mama. Strengthened I and my wife. Bwana ametupa, amechukua. The Lord has given us and taken it. Hatukumtenda Mungu wa mwanzilishi dhambi. We didn't sin against the God of missionary. Amen. Amen. Wadogo wake Joshua walikuwa wa kike wote wawili. The young ones of Joshua. Wone wewe umezaa watoto sita wa kiume. You have wa kwanza wa kiume, wa pili wa kiume. The first, the second are all male. Wa tatu wa kiume, wa nne. The third is the male, the fourth is the male one. Wa tano wa kiume. The fifth is the male child. Wa sita wa kiume watupu ndio walitangulia. I had six male children. Lakini katika hao wote. But in all those. Mimi sikuwa na neno mbona sipate wa kike. I didn't question myself. Niliamini moja. Female child. Bwana alisema Jesus said atatupa uzao wa kike na wa kiume. He'll give us children female and male. Kimwangalia mwenzangu naye. When I look at my wife. Simone akisema mbona atupate wa kike. She wasn't questioning why we are not getting female. Hallelujah. Children. Hallelujah. Simone akisema hivi. I didn't see her asking. Mimi nilikuwa nikasema moyoni mwangu. I used to say in my heart. Mwana ni mwana. A child is a child. Awe wa kiume. Whether she's a female. Awe wa kike mwana ni mwana. Or a male. A child is just mwana a child. Ni mwana. A child is a child. Mwana ni mwana. A child is a child. Hata sikai basi na ngoja eh. I didn't used to say and wait. Nisikie haya ametoka tumboni. And know sasa that nije nione kama sijui ni wa kike ni wa kiume. Come and see whether it's a male. Mimi nilikuwa nasema mwana ni mwana. I used to say a child is eh, a child. Eh ni wa wapi ni wa kiume nasema asante. If it's a male one I say thank you. Nashukuru Mungu alinijalia. I thank God he enabled me that. Ndio mwisho wa yote. That's why at the end of all that. Kukaja wa kike. Then a female one came. Akakaa sijui miezi ngapi akaenda. She stayed for some few months and passed on. Haya tena wa kike. And all the same a female child came. Akaenda. And she also passed on. Kama ni duniani. If it was on earth. Hatungekuwa huko kanisani. We could not be in church. Tungesema tumerogwa. We could have said we've been witched. Na mchawi akafa. And the witchcraft. Hayo yote alikuwa yananitafuta. All those were making me. Nirudi kwetu. To go back to our home. Niseme. And say. Duniani nilipata mashaka. I got troubles in the humu world. Kukani namo. Even in salvation. Yamenifuata humu. They have also followed me all the same. Mama mwenyewe akaja akasema mwanangu. And my mother came and said my son. Rudi nyumbani Mariakani. Mariakani hapa si kwako. Mariakani is not your place. Rudi nyumbani. Go back home. Kamwambia mama. And I told her mama. Huko kwetu ndio watu hawafi. Does it mean that people don't die? Hata wewe ulituzaa wengi. You begot so much of us, so many. Na tukabaki sijui sita. And we are left like six of us. Wakike watatu. Female children were eight of three of them. Wakike walikuwa wanne. Four female children. Na vijana wawili. And two boys. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo. Therefore. Hata huko kwetu kufa kuko. Dying is also at our home place. Anasema hapa kwako hapa. She says where you are. Kwako kulizikwa kitu hapa. There is something that was buried. Hapo kwangu pale mama alisema. Just at my place. Kabla hajaokoka. Before she got saved. Aliniambia hapa kwako hakuko salama hapa. She told me your place is not safe. Rudi chonyi. Go back to Chonyi land. Kamwambia mama niache hapa. I just told her mama just leave me here. Niache hapa. Just let me stay here. Amen. Amen. Kasema shauri yako. Shauri yako. Then she told me to wewe call ni you. Mtu mzima. You are a grown up man. Haya mtu mzima utashinda di kuambiwa tu kuambiwa. So how many times mchana are you going to be kuto uambiwe kana kwamba una masikio? The all afternoon. Haya. Then na Mariakani yako. With your Mariakani. Mimi naenda kwetu. I'm going back home. Nikaamini ya kwamba I believe that Mungu wa the God of hakunitia mashaka. Didn't call me for trouble. Tabu zinanipata. Troubles are coming upon me. It's my curse. Uchungu wangu. It's my bitterness. Wangu. It's my enemy. Kwa baba na mama. To my father and mother. Hukumu ya kifo ilikuwa ndani ya mlango wangu na kizazi changu. The condemnation of death was with me. Lakini kwa kuamini Mungu. But because of believing in God. Na Kristo Bwana wetu. And Christ Jesus. Yesu alikuja. Jesus came. Anisafisha na uovu wote. And cleansed me from all evil. Nikawa kuungama. And I was given to na confess kutubu, and repent. Na kujuta. And kila siku napiga magoti. Every time I kneel down. Na kutoka machozi. And shedding tears. Hallelujah. Hallelujah. Nikajaliwa toba moyoni. I was enabled the repentance toba moyoni. In my heart. Repentance in yes, my heart. Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi. Jesus came to save the niokoe na hii hukumu ya kufa. Save me from this condemnation. Kwa utukufu wa jina lako. For the glory of your name. Usinitukuze mimi. Don't glorify me. Mimi ni mtu wa laana. I'm just a cursed man. Tukuza jina lako. Glorify your usinisifu name. Usinisifu mimi. Don't glorify wala mke wangu. Oh my wife. Sisi sote ni laana tupu. We are all cursed people. Tukuza jina lako. Glorify your name, O God of our founder.
Hallelujah. Hallelujah. Alafu nasoma hapa. Then I read here. Zaburi. In Psalm 128. Nikawa nasoma mwenyewe hapo mahali. I was reading saying. Ah. Yes. Basi nikawa nikisoma hapo. When I read such a thing. Anasema heri kila mtu amchaye Bwana. He say blessed is everyone that fears. Aendaye katika njia yake. And walketh in his way. Taabu ya mikono yako. Shall eat the labor. Hakika utaila. Of thy hands. Utakuwa heri. Happy shall be. Na kwako kwema. And it shall be well. Mkeo. Thy wife. Atakuwa kama mzabibu uzao. Shall be a fruitful vine. Nyumbani mwa nyumba yako. By the sides of thine house. Kwa hizo nitakuwa na nyumba. So I'll have a house. Mimi niliona nyumba bado nakaa kwa kupanga. Niliona nyumba. I saw a house. Tangu niko kwa kupangisha. Since I was renting one. Hallelujah. Hallelujah. Nikawa kama wazimu. I was like a madman. Na yaona hayo kwa imani. I was seeing all that by faith. Mama akaniambia shauri yako. And my mother just told me it's upon you now. Mana mama wanacho ni tabu. Because my mother used to mimi see trouble. Mimi namwambia hizi tabu zitaondoka. I told her all these troubles will go away. Anaambia shauri yako. And she told me it's all yabani. Upon you. Iman. Faith. Anasema. And it says. Na wanao. And thy children. Watakuwa kama miche ya mizeituni. Like olive plants. Wakizunguka meza yako. Round about the table. Utakuwa na meza. I'll have a table. Wakatuo ni stulu ndio meza. By then I had a stool as a table. Wakatuo kale kameza niliko nako kale. By then the table I had. Nilifanya kuomba rafiki yangu Ndoro. I just borrowed Peter from Ndoro, my friend. Peter Ndoro. Gave it to me. Sasa hivi yuko Kanana anahubiri. Right now he's in Canaanite preaching. Alikuwa ametengeza kameza. He had made a very small table. Ile miguu yake ni kama kameza tu kama haka. Just a small table. Kama kalikuwa tu kama haka hata hii topu yake ni kubwa hii. Just like this table here. Hii topu hii ni kubwa hii. Just like the top part of this stool. Na viguu ni kama ni kama yani vile sungulo unavyomuona vile. The way you see a rabbit. Nikamwambia mazee. So I told him, now that kuoa mimi. I'm going to marry. So unajua sina mesa. You know, I don't have a table. Nisaidie hii mesa. Now assist me. Akanipatia. And he gave it to me. Basi kameza hata kiweka sahani kanaanguka kide. So when you put a plate, it falls off from the table. Ndio mesa yangu ya kwanza ya kuoa. That was my first table when I married. Mimi sikuoa na makochi. Sijui na makabati. I didn't get the sofa set. Na wakati huo wandugu walikuwa hawajapewa nguvu za kubariki watu. And by then brethren couldn't bless people a lot because amen. They didn't have the strength. Amen. Kama leo waweza kuna ndugu anasema na kubariki na kochi. That's why you see a brethren can give you a sofa set right now. Leo kuna ma WhatsApp. Today we have WhatsApp groups. Ilikuwa wakati huo wa missionary WhatsApp yatoke wapi? By then during missionaries time there was no WhatsApp. There was no even mobile phones. Bas. Kameza ketu kwako. So the table that he got. Hatuna hata kiti ni ukae kitandani. We used to sit on the na stool. Stool nayo ilikuwa moja. And there was only one stool. Ilikuwa nimeibarikiwa huko. I had received as a gift from the Kagio other side. Huko. In Kagio. Stool moja. One stool. Na kameza kamoja kama Biblia hivi. And a very small table. Hivyo viguu. So the legs of kama the kidole, stool, it's like the finger. Tena mivichonga round. And they were all round in shape. Ndio meza ya kwanza ya muharusi. That was the first table that I got. Hallelujah. Hallelujah. Haya tumeanza kuzaa tabu. So we are now tabu. Getting children and problems. Maana hata achangamuke. Even for a child to be hata cheerful. Hata uone amevuka unasema eh asante. To see them having surpassed you. Maana ni udhaifu. It's weakness and weakness. Laana ya uchungu wa rohoni kwa wazazi. Bitterness in our parents. Lakini Mungu wa. But the God of. Akanijalia kwa kusikiza mafundisho. Enable me to listen to the nikawa teaching. Nikisoma hapa. I used to read at this place. Hallelujah. Hallelujah. Nikawa nikisoma hapa. I used to read this tazama, place. Tazama atabarikiwa hivi yule amchaye Bwana. One will be blessed who Bwana akubariki toka Sayuni. And the Lord will bless you from uone Zion. Uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. So that you see the good of Jerusalem. Naam ukaone wana wa wanao. And that see the children of their children. Mnaambia nitakufa 2001. You say I'll die in 2001. Na nimeahidiwa kuona wana wa wanangu. And I've been promised to see what? The children of Chuku. My children. My grandchildren. Mwili hauna amani. My body had ni no tabu. Peace. It's problem. Tabu. Trouble. Lakini Bwana akanijalia. But the Lord enabled kuona me wana wa wanangu. To see the children of mwili my children. Mwili hauna amani. My body was kaswele not well. Kaswele zimenifanya nioze sehemu za siri. I had all syphilis. Nikienda haja sina amani. When I got to relieve lakini myself kaona, I had no peace. Magonjwa yatapona. But I knew that sickness would be wana well. Wanangu. I'll see the children nikienda of my mama children. When I go to the founder mama, I tell her. Mimi nina vita. I have nina battles. Vita, nina vita. I have battles with mufichi na mueleza ile kweli. I tell her the truth. Nina vita huko mbali. I have battles with me.
Hallelujah. Hallelujah. Anaambia aende kwa wahubiri ukaombewe. She tells me to go to the preacher Mungu wangu atakuponya. My God will heal you. Enda kaombewe. Go for prayer. Rimba. Rimba. Hali hiyo unayoniambia wewe. Whatever condition you're telling me. Ukaenda ukasema wacha niangaliwe. When you go for examination. Utakufa kesho. You'll see you'll die tomorrow. Enda enda ukaombewe. Just go for prayer. Enda amini Mungu. Go and believe in God. Hali ile unayosikia ile. Whatever condition you're in. Ukasema wacha nikatazamwe. When you say you go for examination. Unaona unakufa kesho. Lakini amini Mungu wangu. But believe in my God. Hallelujah. Hallelujah. Mungu atakuponya. God will heal you. Unamwamini Mungu? You're believing in God. Uamini na manabii. Believe in the prophets. Unamwamini Mungu? You're believing in God. Uamini nabii naye. Believe the prophets as well. Nikajaliwa imani. I was enabled the faith. Sitakufa na magonjwa ya lana. I'll not die from the sicknesses of past. Yatapona yote. They'll be healed. Imani. Faith. Nafsi yaminio. In my soul. Hallelujah. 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 Bas. Huku ninatubu dhambi zangu. While confessing my sin. Bwana nisamehe. The Lord forgive me. Haya yote. All this. Ni uchungu wa rohoni kwa wazazi. Is the bitterness of my parents. Tena baada ya kuchukia baba na mama. And after hating my parents. Shetani akaniongoza kufanya machafu. The devil led me to do evil things. Huko duniani huko. In the world. Ujanani huko huko. Ujanani huko. In my youthful time. Hallelujah. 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 Lakini Bwana akaniondolea aibu. But the Lord took away the shame. Wahubiri nasema kweli sioni aibu. I say the truth to the preachers. Maana choki nasema. Because the Bible says. Paulo alisema mimi sioni haya injili. Paul says you're not ashamed of the gospel. Maana uwezo wa Mungu uleta wokovu. Because it's the power of God that brings salvation. Nikatamani maneno haya ningeambiwa na waganga. I really wish to have been told this by the physicians. Kwa dini ningeyasema yote yote. Or to where the denominations are. Lakini kuchelewa kupata kitu sio kukosa. But lateness is not missing Baba out. Baba missionary alikuwa akasema the founder father used to say kuchelewa kupata kitu lateness to getting something sio kukosa rima is not missing out ni umechelewa lakini hujakosa you are late but you've not missed angalia waliopata walifanya nini look at those who got what did they do waliamini jina la Mungu how did they believe the word of God walitubia dhambi zao how did they confess their sins na waendelea hivyo and then go on and do the same hallelujah hallelujah utafika kule walikofika you'll attain to where they got utafika kule walikofika you'll attain to where they got hallelujah hallelujah Bwana Mungu wa mwanzilishi. The Lord God of our Father. Akanijalia imani hiyo. Enable me that faith. Moyo uaminio. A heart that believes. Shetani anawinda roho zenu. The devil is hunting your heart so that you don't believe. Na sarafu. And the currency. Sarafu ni imani. The currency is faith. Tusomee Mathayo. Read for us Matthew. Hapo 9 27 27 Watu wawili two people wakampigia Bwana Yesu kelele shouted to the Lord Jesus Turehemu Bwana mwana wa Daudi Have mercy the Lord of David Turehemu Bwana mwana wa Daudi Save us Yesu akaingia ndani ya nyumba And Jesus had got into the house Wakaingia humo ndani And they also got in Uturehemu Save us and have mercy Hallelujah Hallelujah Anawaona ni vipofu kabisa He was seeing them being blind Hallelujah. Hallelujah. Lakini akawauliza. But he asked them. Mwataka niwafanye niwatendee nini? What do you want me to do to you? Wakasema tunataka tupate kuona. And they said we want Je, mnaamini mimi naweza kufanya hili? Do you believe that I can be able to do this? Mnaamini mimi naweza kufanya hili? Do you believe that I can be able to do this? Mnaamini mimi naweza kufanya hili? Do you believe that I can do this? Mnaamini mimi naweza kufanya hili? Do you believe I can be able Wakasema, to work this naamu. Out? And they said yes. By imani yenu mpate. By your faith receive. Hallelujah. Hallelujah. Munaamini? Do you believe? Mimi naweza kufanya hili? I can be able to do this. Wakasema naam. And they said yes. Akawaambia. And then he told them. Kwa imani yenu mupate. By your faith receive. So ni wewe mwenyewe binafsi. It's you personally. Hata waenda you're going kuongozwa to be led uamini Yesu believe that Jesus anaweza he's able kuniokoa na hili to save me from this wewe binafsi you personally hallelujah hallelujah hata waenda kwa pastor you're even going to the pastor lakini uone but see that shida yangu si kitu my problem is nothing Bwana Yesu anaweza the Lord Jesus is able hallelujah hallelujah katika nafsi yako ujaliwe hili in your soul believe that Uone believe TB yangu hii my diligence na asthma nilionayo and the asthma of God Yesu anaweza Jesus is able kule moyoni in your heart uwe una neno naam have the word yes haya omba sasa then pray haya ombewa sasa be prayed for hallelujah hallelujah vitakuwa vyako it shall be yours
Sarafu. That's the currency. Sarafu. That's the currency. Sarafu. The currency. Hallelujah. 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 Tusome. Read for us. 27. 27. Matthew 9, 27. Matthew chapter 9, verse 27. Teremke. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti, wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu, akawaambia, mnaamini kwamba anaweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawagiza kwa nguvu, akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, thou son of David, have mercy on us. And when he was come into the house, the blind men came to him. And Jesus saith unto them, believe ye that I am able to do this? They said unto him, yea, Lord. Then touched he their eyes, saying, according to your faith be it unto you. And their eyes were opened, and Jesus straitly charged them, saying, see that no man know it. But they, when they were departed, spread abroad his fame in all that country. Hallelujah. Hallelujah. Munaamini mimi naweza kufanya hili? Do you believe that I can be able to do this? Je, munaamini mimi naweza kufanya hili? Do you believe that I'm able to? Wewe nafsi yako. In your soul. Uamini Bwana Yesu. Believe in the Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Rimba anaamini. Rimba believes. Pastor Ngao anaamini. Pastor Ngao believes. Ni Elisha, Pastor Elisha anaamini. Pastor Elisha believes. Ni Pastor Dama anaamini. Pastor Dama believes. Lakini imani yake haitakupa kufaulu. But haitakupa kufaulu. But your faith will not make you do. Wewe mwenyewe nafsi yako. It's your own soul. Mimi ninaamini Bwana Yesu anaweza. I believe that the Lord Jesus wewe is able. Wewe nao ujaliwe kuamini Yesu anaweza. Be able to believe that Jesus is able. Wewe. You. Ujaliwe moyoni. Be able in your nafsi heart. Nafsi yaaminio. Your soul that believes. Kukosa amani kwangu huku. The lack of peace. Na mume wangu. With my your husband. Bwana Yesu. The Lord Jesus. Anaweza kuniondolea. Can take it away from you. Na hata kama kuna kizuizi. And even though there are hindrances. Yesu alikuja. Jesus came. Kuniokoa na hiyo dhambi. To save me from that sin. Hallelujah. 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 Wewe uamini hivyo katika nafsi yako. Believe that in your soul. Believe in that. Amen. Amen. Nafsi yako. Your own soul. Kwa hivyo. Therefore. Unaweza kosa haki zako nyingi sana mwanadamu. You can miss out chile. Your rights under the sun. Ndio utakuta wengi mmejaa hofu na woga. That's why so many of you are worried and doubtful. Hata umeamshwa asubuhi. You've been woken up very mtoto early. Mtoto anatetemeka. Mtoto anatetemeka. And the child is lakini trembling. Lakini ujasiri wa kukemea pepo huna. But you don't have the ability, you don't have the faith. Unaishi you can't kwa imani za wahubiri. You stay in the faith of kwa the preacher. Kwa vile wao wanaamini Mungu. Because they are believing in ndio God. Ndio utaona shetani hakuogopi. That's why you see the devil doesn't fear you. Anakutembelea kila saa. He just walks to you every time and visits you. Ujasiri angawa kusema mwanangu funga macho. The bravery of saying my child close wewe, your pepo, eyes. The devil. Ambaye umetia baridi ndani ya mwili wa mwanangu. That has put some cold in my hata child. Hata umfanya asiende shule. And enable them not to go to school. Kwa jina la Yesu in toka. In the name of Jesus be cast out. Aya mwanangu enda shule. So my child go to school. Au acha tulia kwanza. Or just be utaenda baada here. Ya mchana. You'll baada ya saa sita. You'll go in the afternoon. Na utaona amechangamuka. And you see them be happy again. Naimba, imongofongo, mongofongo. Then you sing there is power. Unajua shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. You know that the devil has been overcome in the name of Jesus. Because the Bible says. Ukiomba lolote kwa jina la. Whatever you pray in my name. Yesu alisema. Jesus says. Si Rimba aliyesema. It's not Rimba who says. Bwana Yesu ndiye alisema. It's the Lord Jesus who says. Ukiomba lolote kwa jina la. Whatever you pray in my name. Maana yake kwa imani. In the name of faith. Na muamini mmepata. And you believe you have received. Itakuwa vyenu. It shall be yours. Hallelujah. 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 Alafu
Unashika kufanya kazi na kuosha. Then you do all your work and lakini all your hii things. Hofu yatoka wapi? And where does all this worry hofu come? Hofu itakuandama. The worries will come to you. Maana huna haki mbele ya Mungu. Because you don't have righteousness before. Umejaa uchungu. You are full of bitterness. Umejaa manunguniko. You are full of murmuring. Una amani na mumeo. You don't have peace with your una husband. Una vita na jirani yako. You have hatred with your neighbor. Ndio ujasiri utaona huna. That's when you don't have the bravery. Maana uko peke yako. Because you are all alone. Hapa ndani yako Yesu hayuko. In your heart Jesus is not around. Roho yule akupa ujasiri hayuko. The heart of bravery. Maana hakai akai mahali pachafu. They don't stay where they are penye manunguniko. Where there is murmuring. Na mbona? And why? Na panini? And asking questions. And bitterness. Na kutokuachilia. And not pardoning. Utaona umejaa wasiwasi. That's why you're always trembling. Hata ujasiri huna. You don't have even the bravery. Lakini moyoni dhamiri ni safi. But if you have a good Paulo conscience. Paulo alisema. And Paul says. Mioyo yenu ikiwa haiwahukumu. If your heart are not condemned. Basi mna ujasiri mbele za Mungu. Then you have bravery before God. Na lolote muombalo. And whatever you pray for. Lolote muombalo. Whatever you pray for. Bwana atakuwapa. The Lord will give you. Hakuna hukumu ya adhabu. There is no condemnation. Juu yao walio katika Kristo Bwana Yesu. For those who are in Christ Jesus. Na hata kama unahukumika na jambo. And even though you're being condemned with any issue. Mwambie Bwana Yesu nisamehe. Tell the Lord Jesus to forgive you. Kwa kutia uchungu ndugu jana. For putting bitterness in your hata brother. Hata mfanya ameenda kazini hana amani. And have made them go to work without having peace. Unatubu mbele za Mungu. You repent before God. Unisamehe Bwana. Forgive me Lord. Uponye mwanangu. And heal my child. Utaona Yesu amesamehe. You see Jesus has forgiven. Bwana umejuta mbele zake. Because you umejuta mbele zake. Because you are regretting in your heart. You have regret in your heart. Amekusamehe makosa hayo. He has forgiven you that mistake. Hallelujah. Hallelujah. Maana kuna makosa. Because we have mistakes. Na kuna maovu. And we have iniquity. Maovu paka mawili wapatana. Iniquity. Lakini makosa ndio mengi yanazuia ninyi muamuone Mungu. Mistakes are the ones that are making you not see God. Mtu usiye na kusamehe. Someone you don't even umejaa manunguniko. You're always murmuring. Ndugu ametamka neno ndogo tu. A brother has just spoken something little. Inakufanya unakosa kula chakula. Makes you not even eat. Sasa haya makosa haya. So all these mistakes. Ukijaliwa roho ya toba ya kumrudia Mungu haraka. If you are unable to have the repentance. Lakini uovu. But iniquity. Uovu. Evil. Uovu. Iniquities. Paka wawili. It's until two people. Hallelujah. Hallelujah. Na wengi and so many muokolewe, since you're saved. Maovu mmeyaungama. You have confessed all the iniquities and repented. Lakini mmejaa makosa mengi mbele za. But you have a lot of mistakes before God. Na Yesu alisema. And Jesus said. Yeye alijeruhiwa. He was crucified. Alijeruhiwa. He got kwa ajili ya makosa yetu. Because of our iniquities and our na alichubuliwa. And he was kwa ajili ya maovu. Because of evil. Maovu yanaleta kutubuka. Evil are the one that bring bruises. Lakini jeraha. But these other small kwa ajili ya makosa. It's because of the mistake. Lakini maovu. But evil. Yanakufanya utubuke. Makes you to have bruises. Hallelujah. Hallelujah. Kuchubuka maana yake ni kuharibika. Bruises means being destroyed. Maovu hayo. Those are evil. Sasa haya maovu haya. So these iniquities. Mpaka wawili wakipatana. It's until doubly who. Hapa duniani hapa. Under the earth. Uovu. Evil. Kuwazia baba kufa. Thinking evil of your father evil. Hata ndugu yako awemuke. Even your brother. Uovu. Evil. Umezinikote. You have committed adultery. Hata cousin yako. Even your own cousin. Hata mwana wa shangazi. Even your cousin. Hata shangazi. And your auntie. Hata mkwe. And your in-law. Ana shetani hana mkwe hana mama vya. The devil has no in-law or cousin. Hallelujah. Hallelujah. Uovu. Evil. Uovu paka wawili. Iniquities you have to be two people. Amen. Amen. Utaona hata ukaomba hukumu inakuja wewe. Even though you pray. Utaona hata ukaomba hukumu inakuja wewe. Even though you pray condemnation comes and judgment. Utaona hata ukafanyaje wewe. Whatever you do judgment comes upon you. Paka shahidi wa pili. It's until we have a second party. Kama Isaya alivyosema. Just like Isaiah. John tusemezane. Come we speak together. Asema Bwana. Says the Lord. Dhambi zangu zipokuwa nyekundu. Even though your sins are red. Zipokuwa nyeupe kama theluji. They'll be white as snow. Zipokuwa nyekundu. Even though they're red. Zipokuwa nyeupe kama sufu. They'll be white as wool. Kama mkikubali. If you accept. Na kutii. And obey. Utakula mema yake. You'll eat the fruit of the land. Hallelujah. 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 Ndio mimi kuoza kwangu. That's why my rotting ukawa and decay. Kwa ni maovu. Was iniquities. Ukawa ni maovu. It was all evil. Ilikuwa ni maovu. It's iniquities. Lakini Bwana akanijalia. But the Lord enabled me. Kuamini la Mungu hili. To believe that of God.
Nikasema kau kule kwetu. And I say that in my home, please. Kama ilikuwa tukasema yote matangani. If we used to say everything during the funeral. Unasema yote maovu. You say every evil thing and say it out. Je, kwa Mungu ni wawili. What about in God where there are two people? Kanini nifiche? Why should I hide? Bwana akanijalia. The Lord enabled me. Kunena ugovu wangu. To speak my evil. Nileo utenda. That I did. Katika jamii. In the community. Hallelujah. Hallelujah. Na kwa maombi, and by prayer watu wa Mungu, of the people of God, uovu ule, all the evil, na jeraha zile, and all the bruises za kuoza, of the decay, na TB, and the TB, jeraha za fedheha nyingi, and so much tribulation, jeraha and hizo, dismay, all the bruises, na jeraha hizo, all the bruises, kujumbuka huko, and all the bruises, kujumbuka kule ambako likuwa nimechubuka, the bruises that I had got, nikaamini la Mungu, I believe that of God, kutukuyena haya injili, that all this, Bwana akanifanya kujumbuka, the Lord enabled Chubuka. Me to have the bruises. Chubuka. The bruises. Baka leo bado anaendelea kunipa. Until today. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo msio humu mkawa na wasiwasi. So don't be here worried. Imani. Faith. Ndio akawauliza. That's why he asked them. Munaamini? Do you believe? Mimi naweza kufanya hili. That I'm able to do this. Hallelujah. Hallelujah. Umeenda kwa mhubiri. You've gone to the preacher. Uone. And you see. Hili langu. That my own thing. Yesu anaweza kuniokoa. Jesus can save me from it. Sasa waenda kuombewa. So you're going for prayers. Waenda kudai kuongozwa wewe mwenyewe waona hili lawezekana. You're going to be led but you know that this is able. Hili langu. My own Yesu anaweza. Jesus is able. Kuniokoa nalo. To save me from it. Ikiwa aliokoa rimba, if he saved rimba, na akaokoa yule matumbo yameoza, and saved the rotting intestines, na akaokoa kansa ya kizazi, and saved from the cervical cancer, na akaokoa Lazaro, and saved Lazarus, ameoza siku ya ine, he had decayed even on the fourth day, basi kuoza kwangu si kitu, even my decay is nothing. Wewe mwenyewe nafsini mwako, in your heart, uone, no, Yesu anaweza, and see that Jesus is able. Hallelujah. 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 Kabisa. Indeed. Ndio utaona. That's what you'll ukiomba, see. When you pray. Au wandugu wakiomba. Or when brethren pray. Utapata. You'll receive. Utapata. You'll receive. Utapata. You'll receive. Utapata. You'll receive. Lakini wewe waona umerogwa. But you see you've been bewitched. Hallelujah. Hallelujah. Waona ulirogwa. You feel you've been bewitched. Na mchawi akafa. And the witchcraft passed on. Amen. Amen. Basi utapata kitu. Then you'll not receive anything. Hata mhubiri akawa na imani. Even though your preacher has faith. Pastor akawa na imani. Even though the pastor has faith. Ndio Paulo akasema mahali pengine. That's why Paul said. Ile imani ulio nayo. The faith that you've got. Rimba. Rimba. Au Johana. Or John. Uwe nayo katika nafsi yako. Have it in your own soul. Si kwa mwingine. Not in somebody else. Imani ulio nayo. The faith that you've got. Uwe nayo katika nafsi yako. Have it in your own soul. Shedraka. Shedraka. Meshaka. Meshak. Na Abednego. And Abednego. Hakuna pastor pale. There was no pastor. Lakini imani yao. But their faith. Kwamba Mungu wao. That they are God. Anaweza kuwaokoa. He's able to save them. Na tanuru ya moto. From the furnace of fire. Wakaamini hivyo. And they believed all that. Wakaamini hivyo. They believed that. Mungu alisema. God said. Chini ya jua hapa. Under the sun. Tusisujudie. Let's not bow down. Kitu chochote kilichoungwa na mikono ya wanadamu. Anything that was created by man. Ni hatia mbele za Mungu. It's wrong before God. Wakajaliwa kuamini hivyo. They were unable to believe that. Na mfalme ameunda sanamu yake. And the king had it on his own idol. Anasema watu wote. And he said everyone. Wakisikia tarumbeta. When they hear the trumpet. Zimepigwa chini kwa sanamu yake. Has been blown, they have to bow down to Shedraka, the idol. Shedraka, Meshach, na Abednego. Shedraka, Meshach, and Abednego. Wakaamini Mungu wa baba zao. They believed in their God of their fathers. Hallelujah. Hallelujah. Na wanavyeo katika serikali hiyo. And they had some ranks in the government. Falme akaambiwa. And the king was told. Kweli umeweka amri kweli. You've really put the law. Lakini kuna watu watatu. But we have three people. Wao wamekataa. They have refused. Tarumbeta ikipigwa wao hapigi mkono. When the trumpet is blown they don't bow down. Ni nani ha? Who are those? Shedraka. Shedraka. Shedraka yule ni mjuaye. The Shedraka I know, yes. Na Meshaka. And Meshaka. Na Meshaka pia ndio. Yes. Na Abednego. And Abednego. Ah, siamini. I don't believe that. Vile ni ujuwazo ni watenda kazi. The way I know that they are workers. Waaminifu. Who are trustworthy. Hallelujah. Hallelujah. Na kazi zangu wanazifanya kwa waaminifu. And they do their work willingly.
Na utiifu walionao. And the obedience they have got. Ni watiifu kweli. They are obedient here. Kwa sheria za kazi. In the laws of work. Lakini sheria ya Mungu hapo inakeukwa sasa. But this is where they are going against the law. Walikata. They refused. Falume akasema. And the king said. Ah, siamini waiteni. I don't believe, just call them here. Waiteni waje. Just call them here. Akawaambia ati. And they asked. Nasikia ninyi. You're saying that. Tarumbeta ikipigwa. When the trumpet is blown. Hamsujudi sanamu yangu. You're not bowing to my idol. Wakasema ndio hivyo unavyosikia. And they said that's how it is. Ndio hivyo kweli eh. That's how it is, yes. Nauliza. I'm asking once again. Nasikia ninyi hamsujudi sanamu yangu. I've heard that you're not bowing down to my idol. Ni kweli au rongo, ni kweli. Is it that true? Yes, it is. Ah, siamini. I don't believe that. Tarumbeta ipigwe. Blow the trumpet. Ikapigwa nchi huu. It was watu wote flat. Everybody bowed down. Sijui kama wana maneno walikuwa wameambiwa wayanene wakati wameanguka chini. I don't know if they were supposed to speak something when they bowed down or what. Na wako mbele za mfalme. And they're just before the king. Akitarajia waanguke chini. Expecting them to bow down. Anaona wamesimama. And they just he just saw them standing upright. Okay, nimethibitisha. Okay, I have really established that. I've established it. Wanaamini Mungu wao. They are believing in their God. Wa Ibrahimu, of Abraham, Isaac and Jacob. Hallelujah. Hallelujah. Ah, nimethibitisha. Okay, I've established that. Imani. Faith. Imani. Faith. Imani. Faith. Kuna moto gani? Where there's fire. Katika maisha yako. In your life. Kuna fedheha gani? Whatever tribulation. Maisha gani hujafika ya kufaulu? Whatever life you've not attained. Lakini Mungu akujalie. But God to enable you. Waamini Mungu wao mwadilifu. To believe in the God of our founder. Hakunitia fedheha hizi. He didn't call you for this disgrace. Ataniokoa. He'll save me. Na aminie. And one who believes. Anatubu dhambi. Will confess all sins. Na kuacha. And repent. Haoni haya. He's not ashamed. Hallelujah. Hallelujah. Bas. Indeed. Ongezeni moto mara saba huo. Add the furnace 7 Mfalme times. Mfalme akasema moto uongezwe mara saba. The king asked for the furnace to be anadhani kuongezwa mara saba. Thinking that when it's added 7 times. Maana huo moto wa kuchoma matofali. Because that brimstone. Au kuyeyusha chuma. Or for melting tena the iron. Uongezwe mara saba. Then it's added 7 times. Moto wa kuyeyusha chuma ili iundwe shape nyingine. Fire that melts iron to be shaped, to be reshaped. Tena iongeze mara saba. And it's added 7 times. Akidhani watatetemeka, waseme ni basi, ni basi. Thinking that they'll tremble and say that is it. Utarushwa pale ndani pale. You'll be thrown in. Anasema ni sawa. They said then it's okay. Ah! Akachagua majamadari wale ambao. Then he took some great people. Mkono mmoja tu anakurusha. They just lift you up with one hand. Maana wana practice, wana gym kila siku. Because they do some gymnastics. Akirusha hivi. When he throws it away. Unaanguka huko choya huko jikoni huko. You fall very far away. Wakaja. They came over. Hallelujah. Hallelujah. Ili angao watetemeke. For at least for them to tremble. Lakini wakaamini Mungu. But they believed in God. Mungu wa Ibrahim. The God of Abraham. Na wa Isaka, of Isaac. Na wa Jacob. And Jacob. Hallelujah. Hallelujah. Ndio wakati huko utakuja. So a time will come. Shetani ataleta moto. The devil will bring fedheha maishani mwako. And tribulation. Dhiki maishani mwako. And tribulation. Sarafu ya kukuokoa wewe. The currency to save you. Hata uone umevuka. For you to see you've surpassed. Ni imani yako. Is your faith. Hapo ndani ya nafsi yako. In your soul. Uone dhiki hii. See that this tribulation and this dismay. Awezaye kuniokoa nazo. The one who can save me from them is Jesus. Kiwa alionekana. If he was seen. In Shadrach. And Meshach. And Abednego. Atapangwa ataonekana. He'll also manifest in me. Umuite, and call him. And believe. Utaona unavuka. You'll see you have come. Mana, hey, Yesu, because Jesus. Ni yule jana, he's the same yesterday. Na leo, and today. Na milele, and forever. Na milele, and evermore. Na milele, and evermore. Milele na milele. Forever and ever. Hallelujah. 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 Anasema pasipo imani huwezi kupendeza Mungu. He says where there's no faith you can't please God. Unaomba lakini unashaka. You are praying but you have doubts. Una maisha ya fedheha. You have a life of katika ndoa umekata tamaa. In your marriage you've given up. Lakini fedheha ziko. But tribulations are there. Hamjafikia kufaulu. You've not given God to prosperity. Hamjafikia kuinuka. You've not got to be uplifted. Lakini rimba alianza maisha. But rimba started a life. Kama sungura. With a very little
table. Na leo ana meza. And today he has a table. Hata ana kochi tena si moja. And he has some sofa sets, not one. Tena ana meza zingine za kulia. And he has different types of tables. Umwambie shetani. Tell the devil. Mungu wao aliyeinua yule. The Lord God who lifted that. And made him rimba. Hata leo ana meza. And today he has hata tables. I'll also get the table. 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 I'll get the table. Mwana Mungu hana upendeleo. Because God is not reasonable person. Ufukara. The one who took away poverty from Rimba is the same God I'm believing mimi in. Nami and he'll take away. Alafu unakuwa na imani, na amani. And then you have peace. Unapenda mumeo. You love your husband. Unapenda mkeo. You love your wife. Mana hayo hayafanyiki mahali hakuna pendo. Because it doesn't work where there's no love. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Utaona kesho. You'll see tomorrow. Kesho. Tomorrow. Kesho. And tomorrow. Utaona kesho. You'll see tomorrow. Utaona kesho. You'll see tomorrow. Vimekuwa vyako. They are yours. Hallelujah. Hallelujah. Waomba tusimame. I ask you to stand. Lakini shaka. But doubt. Hofu. And worries. Ndio imejaa mwilini mwenu. That's what is amidst you. Maana mlitubulana. Because you repented curses. Hallelujah. Hallelujah. Mkategemea kuungama kwenu. And you depended on your confession. Lakini huna imani kwa Mungu. But you don't have faith in God. Hallelujah. Hallelujah. Na Yesu anasema, and Jesus says, okoka, we are being saved kwa haki zetu, not because of our righteousness, but by faith. Kwa yeye aliyekuja, for he who came chini ya jua, under the sun kutuokoa, to save us, Yesu Christo, Jesus Christ, mwana wa Mungu, the Son of God. Hallelujah. Hallelujah. Bas, umwamini yeye. Just believe in him. Umwamini yeye. Believe in him. Umwamini yeye. Believe in him. Ujaliwe nafsi yako kuamini hivi. Trust in him in your heart. Mungu awaumbie nafsi yaaminiwe Mungu. Let God create in your soul that believes in him. Na utaaminije Mungu na usome Biblia. And you read the Bible. Mimi nilipata imani na hata leo napata imani. I got the faith and I still got the faith. Jana nilikuwa nasoma mahali. I was reading at a point yesterday. Mungu niokoe. And was telling God, Jesus, to save me. Save me. Nilikuwa nasoma mahali Yuda. I was reading somewhere at Jude. Mungu unaweza kuokoka. You can be saved. Hata uone ishara. And you see signs. Tena uangamie. And you still get destroyed. Haijalishi uliona ishara. It doesn't matter whatever you've seen. You're saved. You've seen signs. Ukisoma Yuda 1:5 anasema. If you read Jude 1:5. Yuda 1:5 tusomee hapo. Jude 1:5. Haijalishi mliona ishara. It doesn't matter you tena saw the sign. Tena unaweza kuangamia. You can still get. Anasema tena napenda kuwakumbusha. I want to remind you. Ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote. Even though you've known all this. Ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu wake katika nchi ya Misri. Once Jesus saves you in the land of Egypt. Tena baadaye. Then later on. Akisha kuwaokoa. After saving you. Aliwaangamiza. He destroyed. Wale wasioamini. Those who didn't believe. Hallelujah. Hallelujah. Aliwaangamiza. He destroyed them and made them wale wasioamini. Those who didn't believe. Mimi nitasoma Kiswahili wewe utasomea Wazungu. Okay. Yuda 1:5. Jude 1:5. Kinasema. It says. Tena napenda kuwakumbusha. I will therefore put you into remembrance. Kwa mmekwisha kujua haya. Though you once knew this. Ya kwamba Bwana. That the Lord. Akisha kuwaokoa watu wake katika nchi ya Misri. Having saved the people from the land of Egypt. Aliwaangamiza baadaye. Afterward destroyed wale them. Wale wasioamini. That believeth not. So kuona ishara si kitu. So seeing the signs is nothing. Oh, nikawaza jana. So I now thought. Kwa hivyo kule kwamba niliona ishara. So me seeing the signs. Na shuhudia leo siko kwa makaratasi. And testifying that I'm no longer in the politics. Leo nina nyumba ya kudumu si kitu. Today I have an enduring home. Siri. The secret. Kuendelea kuamini la Mungu. Is enduring in knowing. Nisirudie dhambi. Not going back anasema to sin. Anasema penda ndugu. He says love brethren. Niongozeke. I be led. Nitii waongozao. And obey those niwe na amani na watu. And have peace with people. Otherwise. Otherwise, nisipo tii, if I don't obey, kuangamia kuko. Perishing. Baraka hizi kupotea kuko. These blessings will perish. Uzima kuniondokea kuko. And wellness will go away from you. Nikirudi kutokuamini la Mungu. If I go to not believe the word of God that says, penda ndugu yako. Love your brother. Nikiingia kuchukia watu. Once I hate people, huu uzima unaweza kuniondokea. Then the wellness will go away from me. Maana waliangamia. Because they were destroyed. Hawakuingia nchi ya ahadi. They didn't get to the promised land. Walipofika mahali kunungunika Musa. When they started murmuring against Moses. Waliangamia. They were destroyed. Haijalishi waliona ishara Misri. It doesn't matter whatever signs they saw. Hata wakasema kweli tumejua Mungu wetu ni Mungu. And they said they truly know our God. Waliangamia. They were perished. Kwa nini? Why? Kwa kukosa imani. Because they didn't have faith.
Basi silaha ni imani. Then the armor is faith. Hallelujah. Hallelujah. Utamani nafsi yangu. Covet in your Bwana heart. Bwana niumbie nafsi ya aminio. Create in me, Lord, a heart that believes. Neno lako. To believe your word. Ya aminio. Believing in nafsi your word. Aminio agano lako, neno a lako. Soul that believes in your covenant and your word. Na awezaye kutuumbia ni Bwana. And the one who can create is the Lord. Tupeni wimbo kidogo. Give us a song. Boy, Mungu, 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 Moyo, Ajabu, Tabni, Maesu, Mungu, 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 That's a live testimony. Mama umoja miezi mitatu iliyopita huko. A lady who was 3 months. Na simu kanisa wetu. And she doesn't belong to this church. Akakaribishwa njoo. She was welcomed. Ametafuta mtoto. She has sought for a child. Siku nyingi. For so many days.
Kila kidhani ameshika mimba. Thinking that she has conceived. Maana hakuona wageni wa mwezi. Because she hasn't seen her menses. Hata imefika mwezi wa tatu. And even it's the third month. Akienda kupimwa. When she goes for examination. Wataalamu wanamwambia hakuna kitu. The experts tell them there is nothing. Ni matatizo yako hapo. It's just a problem. Akaambiwa. And she was told, miracle, when you go to miracle, wanaombea watu, they are praying for people. Akaja akatembelea huko. And she came and visited. Pa mawiki fulani anasikiza injili. For some few weeks listening to the word of God. Nafsini mwake yeye akaamini. In her soul she believed. Mimi sina haja hata mhubiri aniombee. I don't want the preacher to lakini pray for me. Lakini amesikiza mahubiri amesema kweli Mungu yuko. But she has heard the preacher and said mahubiri haya kule kwetu hayako. These preachings are not there. Maonyo haya kule kwetu hayako. These warnings are not there at our own place. So that pastor has got caught. So in her soul she believed. Mimi natamani nishike mkono wake tu. I just wish to hold his hand. Ikiwa mama mmoja kwa Biblia. If one woman in the Bible. Alienda kagusa vazi la Yesu. Went and touched the garment of Jesus. Damu zikakauka. And the blood stopped. Basi hata mimi naamini. And I believe. Nikisalimia pastor yule. If I just greet the pastor. Naamini. I believe. Nikienda nyumbani. When I go home. Nitashika mimi. I'll be able to conceive. Akamuinda. And she really hunted for him. Siku moja akauliza yule rafiki yake. One day she asked her friend. Nitawezaje kusalimia pastor? Akaambiwa, how will I be able to greet that pastor? Kwani unaogopa nini? She told, what are you fearing? Na yeye, si unaona wengine wanamsalimia. And you're seeing other people are saying hi to him. Ule kwetu paka uweke appointment. At our place you have to have an appointment before you see him. Akaambiwa kwetu si hivyo. She was told at our place that's lakini anaogopa. But she really feared. Ana hofu ndani mwake. She had fear in her. Pastor mwenye Mungu msalimia hivi? A pastor who has God for you to just lakini anaamini. But she believed. Yesu yuko. Jesus is there. Kiwa mama aligusa vazi la Yesu. If a woman touched the hand of the garment. Mimi mkono wa ule pastor. I believe when I touched the hand of the pastor. Imani yangu naamini Yesu aliye ndani mwake. By my faith I believe that Jesus in him. Atanifanya ni utasa uondoke. Will help the barrenness to go na pastor siku moja. One day the pastor. Akawa na mashauri. Was just having counsel. Na yeye ameketi huko nje na wengine. And she was just seated outside. Pastor akawa na haja na mzee mwingine. So he wanted a certain pastor. Akatoka nje ya mlango. So he went out. Anasema niitieni huyo mama, huyo mzee huyo. Say call for me that elder there. Alipoona pastor ametoka nje ya mlango. When he saw that pastor is out of the door. Akaenda mbio huyo mama. She went very fast. Hofu nyingi. With a lot of fear. Pastor yeye anadai. The pastor was calling somebody else for an elder to be called. Mama akampa mkono pastor. And the lady gave him pastor a handshake. Pastor hata kumuuliza wewe ni nani. The pastor didn't even ask yeah, her who pastor you are. Mawazo yake ni mzee yule niitieni huko anampa mkono. The thought of the pastor was the calling of the elder. Mama akaondoka. And the woman left. Hata hakuuliza wewe ni nani. She wasn't even asked who she was. Pastor hakumjali. And she didn't care. Alijua ni mshirika anasalimia. They knew it's just a follower. Kwa imani yake akaamini nimepata mimba. By her faith she received. Ikiwa mwanamke alienda kwa Bwana Yesu. If a woman went to Jesus. Akagusa vazi mimi nami Yesu huyo huyo. And touched the hem of the garment the same Jesus. Ambaye anahubiriwa na pastor. Who is being preached by the pastor. Hata ameondoa utasa wangu. Has taken away my burden. Alafu akaenda akaweka mkono akauzungusha kwa tumbo lake. And she put her hand on the tummy. Alipokaa nyumbani kwake na mzee wake. When she was seated with her. Baada ya miezi tatu. After 3 months or so. Akaenda kwa wataalamu nipimeni. She went to the expertise. Wataalamu walipopima. And once they examined her. Wanasema mama si una mimba ya miezi tatu. So now you are pregnant. 3 months wewe, pregnant. Wewe mjamzito. You are pregnant. Kuna mwana hapo ndani ameumbika. There is a child that has been created. Nafsi yako ipewe kuamini. Let your soul be able to believe. Mhubiri ana imani. The preacher has faith. Lakini hicho hakitakuokoa wewe. But if what will save you. Unamwenda ya Mungu. You are going to God. Ujaliwe nafsi yako. Be enabled in your soul. Kuamini Bwana. To believe the Lord. Utasa wangu huu. That my barrenness. Atauondoa. He'll take it away. Atauondoa. He'll take it away. Atauondoa. He'll take it away. Hata kama ni laana. Even though it's a curse. Kuamini nimesamehewa. Believe that you've been forgiven. Kuamini atauondoa. Believe that he'll take it mama away. Mama yule leo anatarajia kuzaa. Because she's now expecting mana to give birth. Mama mimba inaendelea kukua ndani mwake. The pregnancy is still growing. Hata wewe leo. Even you today. Hata kesho. Even tomorrow. Unaweza kupata haja za moyo. You can get your heart desire. Umuombe Bwana. Pray to the Lord. Jalie nafsi yaamini. Be enabled to Baba nakushukuru Mungu wao mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu. Jalia kila anayekujia nafsi yako, nafsi yake ipewe kuamini ahadi zako ulizomwaidia ndani ya neno lako Baba. Asomapo umpe kuamini, ahubiriwapo umpe kuamini neno lako. Moyo wake uumbike hakika ya neno lako. Uumbike hakika na ahadi zako. Maana kiokoacho mwanadamu ni imani yake. Uliwauliza, mnaamini mimi naweza kufanya hili? Wakasema, naam. Ukawaambia kwa imani yenu mupate.
Dada yule na ndugu yule, kamuondolee shaka kutoka leo na kuendelea. Aliye hapa, aliye nje, popote anayesikiliza, kumbike ndani mwake uthabiti, moyo uaminio, moyo uaminio. Kila shaka iondoke ndani ya moyo wa kila mmoja, kumbike uthabiti wa imani. Sante Baba, na kushukuru kutenda kumjalia msichana yule kuamini kuna kuolewa, kuamini kuna kuolewa, kama Zipora mwana wa Yetro alivyoamini. Hata sherehe iko ya Musa achague mmoja, yeye akaamini Mungu, akachukua kondoo za baba yake akapeleka balishoni, akaona haina haja kucheza uchuchi mbele za Musa. Kama Bwana amepanga awe mume wangu, haina haja ya kumchezea uchi kama ndugu zangu. Yeye akaendelea kutii babake, kuchukua ng'ombe na kondoo kuenda malishoni. Aliamini agano la Mungu linasema, nitaacha baba na mama, nitaambatana na mume. Mbona wewe akatatamaa? Mwambie Bwana mchana wa leo, nimejaa shaka, maana nimenyang'anywa uthabiti wa imani. Niumbie nafsi iaminiyo Bwana Yesu. Ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu. Ukimwomba Bwana, niumbie nafsi iaminiyo, nimejaa shaka na hofu, ndio ninaombewa mengi, ninaongozwa kwa mengi, lakini shaka inanifanya nisifikie ahadi zako. Bwana, niumbie nafsi iaminiyo neno lako, iaminiyo ahadi yako. Na hatuwezi wenyewe kujiumbia moyo huo ila Bwana Yesu. Hebu kila mmoja kwa kinywa chake tumuombeni Mungu wetu. To pray to God. Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Unaona ndugu hawa wameamini akili zao, wameungama lana zao ambayo ni hakika, lakini wamenyang'anywa uthabiti wa kuona, wa kuamini, kusamehewa. Wanapofikia dhiki na shida, wanarudi kujihukumu na dhambi zao. Ile hakika kwamba wamesamehewa hawana. Wanangoja kuona dhiki imeondoka ndio waamini kwamba wamesamehewa. Ule uthabiti wa imani hamna ndani ya mioyo yao. Shetani amewatia shaka na hofu. Wanategemea haki zao. Wanategemea haki zao. Baba Mungu wao mwanzilishi, wajalie ndugu hao walio hapa, walio nje, mioyo iaminiyo. Baba, muumbie kila anayekudai mchana wa leo, aliye hapa, aliye nje, moyo uaminio ahadi zako Bwana, moyo ukuaminio wewe Bwana Yesu. Umponye shaka na hofu ambayo shetani ametia moyoni mwake. Bwana, atubupo dhambi zake, aaminie, aamini kwamba Bwana amechukua. Anapotubu dhambi zake, umpe moyo uaminio kwamba umezichukua Bwana Yesu. Hakika hiyo iumbike moyoni mwako. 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 Hakika hiyo iumbike moyoni mwa kila mmoja. Kule kuchelewa kusimvunje moyo. Umjalie kila mmoja moyo uaminio ahadi zako. Moyo uaminio ahadi zako Bwana. Moyo uaminio ahadi zako Bwana. Wasomapo neno lako wajalie kuamini. Sara aliamini hata amepitwa na wakati akapata mimba. Waamini Bwana ahadi zako, ee Mungu wa mwanzilishi. Ondoa shaka ambayo shetani ametia mioyoni mwa watu wako Bwana. Waliungama dhambi zao, hata umesamehe, lakini kwa kukosa imani wanarudi kujihukumu tena. Wanapoona dhiki, hawana hakika moyoni mwao kwamba wewe umechukua uovu wao. Kila moyo wa kila mmoja uumbike hakika kwamba Bwana ulikuja kwa wokovu wake. Bwana ulifuta hatia ya dhambi zake.
Bwana ulipigwa ili apone. Kama utabiti wa imani uliompa Shedrak, Meshaka na Abednego. Ukadhirika pamoja nao pale motoni Bwana. Asante Baba na kushukuru Mungu wao mwanzilishi kwa kuumba utabiti wa imani moyoni mwa kila mmoja ili afikie kupata ahadi zako Bwana. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi kutenda. Nakushukuru Bwana Yesu kutimiza. Nashukuru Mungu wetu kutenda. Hivyo tumefunga macho. We've closed our eyes. Popote pale ulipo. Wherever you are. Haijalishi uko wapi. It doesn't matter where you are. Katika dunia. In the world. Na umeamini neno hilo. And you've believed in that word. Pale hujaona uzima. Where you've not seen wellness. Na pale hujaona mema. Where you've not seen goodness. Na pale hujaona kufanikiwa. Where you've not seen prosperity. Na ulikuwa mtu wa shaka. And you always had doubt. Waona kuangamia. You thought you're perishing. Huoni kupata madaraka. You don't see yourself being getting ranked. Huoni kufaulu. You don't see prosperity. Mungu alikuitia mema. God called you for good. Alikutia kuzaa na kujaza nchi. He called you to be fruitful and fill the earth. Yule mama amepata agano la Mungu. That mother has got the covenant of God. Imetimia kwake kwa imani yake. It had been fulfilled by her faith. Hata wewe waweza kupata hata leo hata kesho. You can also get today. Weka mikono yako pamoja. So put your hands. Ile haja ya moyo wako. We all had desire. Haja ya moyo wako. Your heart desire. Mimi sijui ni ipi. I don't know whatever it is. Uwe na hakika. Have the assurance. Bwana Mungu wa. That the Lord God. Ibrahim, Isaac na Jacob. Of Abraham, Isaac and Jacob. Aliokoa Shadrach, Meshach na Abednego. Who saved Shadrach, Meshach and Abednego. Akawa mtu wa nne pale ndani ya tanuru. And he was the fourth person in the furnace. Hata wewe kwako atakuwa mtu wa nne. He'll also be a fourth person in your life. Ile haja ya moyo wako. Had desire kupona unakotaka, the healing that you want, hata kama unahukumika na dhambi gani, even though you're being condemned with a certain sin, mwamini Bwana Yesu, believe in the Lord Jesus, muradi kule moyoni umekubali, provided you've accepted in your heart, sema ile kweli and say the truth, Bwana atakuponya, the Lord will heal you. Maana Yesu alikuja, because Jesus came, tuwe na uzima, tuwe na tele, life and have it abundantly. Kazi unayotaka, the work that you want, the madaraka job, utakayo, the ranks that you want, ni mtaji utakao, it's the capital you need. Ondoa shaka, take away doubt. Kufanikiwa ni hapa duniani si mbinguni. Prosperity is here on earth. Mbinguni hakuna kufanya biashara. In heaven there's no. Tumewekwa hapa tufanye biashara tufanikiwe. We've been told to be ili here to do Mungu and serve God on earth. Si tufanikiwe tuende kwa mpango ya kando. Not prosperity and go to infidelity. Tufanikiwe tutoe sadaka. Our prosperity na zaka. Tujenge makanisa and construct the churches. Na kufadhili wanyonge and sponsor the weak. Na ukiwa na nia hiyo, and if you have that mind, Bwana atakupa, the Lord will give you. Baba Mungu wao mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, ni wewe wa Abraham, Isaka na Jacobo, mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Angalia dada yule, ndugu yule, aliye hapa, aliye mbali kule. Uwezo wako hauna mbali, hauna karibu. Mkono wako si mfupi Bwana. Kaunyoshe juu ya kila mmoja aliye hapa, aliye Dubai, aliye Saudia, aliye Katari, popote pale duniani, na amesikia neno hili na amekubali ile haja ya moyo alionayo, na Bwana umemponya shaka na hofu, umemuumbia moyoni uthabiti wa imani, moyo uliona hakika paombalo, kamtimizie haja za moyo wake, kamtimizie haja za moyo wake. Kamtimizie ndugu yule aliye hapa, aliye nje, popote pale anaposikiliza na amefuatilia na ameamini, ile dhiki alionayo, ile haja alionayo, ule wokovu anaoutaka, kule kufanikiwa anakokutaka, zile pingamizi zilizo katika maisha yake na amekubali dhambi yake, Bwana samehe, ukamtimizie haja za moyo wake sawa sawa na imani yake kwako wewe Bwana Yesu. Ile haja ya moyo aliye nayo anaijua yeye mwenyewe, kama vile amekutamkia kule moyoni kwake. Mimi sijui, Bwana unaijua, maana ameikiri moyoni. Kamtimizie haja za moyo wake ili akutukuze wewe Mungu wa, kama walivyotukuza wewe Shadrach, Meshach na Abednego,
Yusufu akutukuza wewe. Kwa imani yako, ndugu dada uliye hapa, uliye nje kote duniani, hata kama ulikuwa kwa dhambi na umekubali kugeuka kwa imani, kama mwana aliyesema sitaki na baadaye akageuka akaenda kufanya na babake, hata kama ulikuwa na uasi gani na umerudi kuamini la Mungu, kwa imani yako kwa jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako. Wewe uliye hapa, uliye nje duniani kote, ambaye moyoni umeumbika uthabiti wa imani kwa Mungu wetu, umekubali kugeuka kutoka dhambini utende mapenzi ya Mungu, dhiki ile na kujeruhiwa kule na kutumbuka kule ambako umekubali ni kwa sababu ya maovu yako, na umekubali kunena kweli, na umekubali kugeuka popote pale ulipo, kwa imani yako pona ilivyo haja za moyo wako. Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Na mkono wake si mfupi, anaunyosha kule Saudia uliko. Safisha moyo wako, samehe moyo wako, na samehe aliyekudhi. Maana Yesu hafanyi kazi ndani ya mtu ambaye moyo wake haujasamehe, haujaachilia. Achilia moyo wako, na achilia dunia, jirani yako, ni muumeo achilia, ni aliyekudhulumu achilia. Safisha moyo wako, usiwe na neno na mtu. Ni tajiri anakuonea kwa mshahara, safisha moyo wako. Kwa imani yako, pokea haja ya moyo wako. Tumbo lile ambalo halijaumbika mwana, kwa imani yako, kwa imani yako, safisha moyo wako kuhukumu ndugu dada. Kwa imani yako, kazi ile utakayo, madaraka yale utakayo, biashara ile utakayo, kuinuka kule utakako, kwa ajili ya umtumikie Mungu, ufae familia yako, utunze familia yako, na utumikie Mungu. Kwa imani yako, pokea haja ya moyo wako. Kwa imani yako, kwa jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako. Baba, ninakushukuru kutimiza. Bwana Yesu, asante kutimiza, kuwapa haja za mioyo yao. Mungu Baba, atukuzwe ndani ya jina lako Bwana Yesu. Nashukuru kutenda kutimiza. Naomba haya nikiamini umetimiza Mungu wetu. Tumwambie Bwana asante. Baba, tunakushukuru. Kila mmoja popote ulipo, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Sante kunipa haja ya moyo. Sante kunisamehe na kuniponya na kunipa amani. Mwambie Bwana Yesu asante. Usiangalie hali yako, wala usingoje imeondoka. Amini nimepona. Usisikize mwili wako, usikilize kifua chako, uwe na hakika. Maana alisema tukiomba lolote kwa jina lake, kwa jina lake, maana yake kwa imani, na amini kipawa hicho Bwana amekuumbia cha imani. Sante Bwana Yesu, nakushukuru. Nakushukuru Baba, nakushukuru Mungu wetu kutenda. Sante Mungu wetu, nakushukuru kutenda. Amen. Hata mimi nimepata. I've also received. Hallelujah. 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 Mana alisema hapa, mukiomba lolote kwa jina la, whatever you pray in my name, yake kwa imani, meaning by faith. Jina la Yesu latajwa kila mahali, hata leo latajwa. The name of Jesus. Lakini ile hakika, but there surely ile imani, the faith moyoni, in your heart. Na tumeomba hivyo kwanza. And we've prayed. Hallelujah. Hallelujah. Bas. That is it. Itakuwa vyako. They shall be yours.
Kesho kesho kutwa. Tomorrow and the day after. Vyako. They shall be yours. Vimekuwa vyako. They shall be yours. Hallelujah. Amen. Amen. Funge macho. Let's close our eyes. Dada umoja tufungie ibada kwa mama. Asante yote ulionena sawa sawa na mapenzi yako. Asante maana umetuma roho wako mtakatifu. Amenena kupitia kwa kinywa cha mtumishi wako. Umetuma makerubi mahali pale. Si yeye amenena. Ni neema yako. Ni huruma zako Jehova. Umenena sawa na mapenzi yako. Umetuona hatuna imani. Umetuongezea imani ya mapenzi yako. Ili jina lako litukuzwe sawa na mapenzi yako. Baba asante. Kutupa imani siku ya leo. Kutumbia kwa na imani siku ya leo. Asante Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kunena sawa na mapenzi yako. Umepita kinywa cha mtumishi wako. Malaika wako mtakatifu amepita. Amenena. Si yeye amenena. Bali ni roho wako mtakatifu. Umemtuma mahala pale. Umetuona tu wengi tumepungukiwa na imani. Ndiyo tuweze kuwa na imani katika maisha yetu. Jalie mtumishi wako Baba. Mtia imani. Muongeze. Aweze kunena sawa na mapenzi yako. Jalie nyumba ya mama mwanzilishi. Baba watia amani. Tia uzima. Upendo. Uzima wa milele. Kwa sababu ni wewe Mungu. Umewasimamisha kwa ajili. Tuweze kupata neno kama hili. Kama si wao. Hatungeweza kupata neno kama hili. Sawa sawa na mapenzi yako. Tunashukuru kwa hayo yote. Tunapoachana. Kila moja. Muregeshe sawa na mapenzi yako. Mahali alipotoka. Maana vyombo tunavyovitumia. Ni vyombo vilivyotengenezwa kwa mkono wa mwanadamu. Tulinde tuendako tutoka hapo. Sawa sawa na mapenzi yako. Ninasema ni asante. Unaenda kutenda hivyo. Sawa sawa na mapenzi yako. Jina lako litukuzwe na linuliwe. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ulio Bwana na mkozi wetu. Amen. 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 Asante baba wa mbinguni. Asante. Karibu mama. Karibu. Welcome mama. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Amen.